that where music I hear. The bride's adorned and ready to appear. There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that where the family is preparing for a wedding? All have been invited to attend. The bride is standing ready, waiting for the signal. When the groom says, "Rise, my children, come on in." Soon we'll arise to leave this land of sorrow. For that ceremony in the air, the Father splendor. Have you made your preparation to go there? Is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. To go there.
adorned and ready to appear. There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music that I hear? There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music? Oh, is that wedding music that is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music that I hear? The family is preparing for a wedding. All have been invited to attend. The bride is standing when the groom says, "Rise, my children, come on in." Soon we'll arise to leave this land of sorrow. For that ceremony in the air, the Father splendor. Have you made your preparation to go there? Is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. Is that wedding music that I hear? There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music? Oh, is that wedding music that is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music?
standing ready, waiting for the signal. When the group says, rise, my children, come on in. Soon we'll arise to leave this land of sorrow. For that ceremony in the air, the Father then will lead us through the holy land of splendor. Have you made your preparation to go there? Is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. There's heaven. Celebrate.
family is preparing for a wedding. All have been invited to attend. The bride is standing ready, waiting for the signal. When the groom says, "Rise, my children, come on in." Soon we'll arise to leave this land of sorrow. For that ceremony in the air, the Father splendor. Have you made your preparation to go there? Is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. Is that wedding music I
that wedding music I hear. The bride's adorned and ready to appear. There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music that I hear? The family is preparing for a wedding. All have been invited to attend. The bride is standing says, rise, my children, come on in. Soon we'll arise to leave this land of sorrow. For that ceremony in the air, the Father splendor. Have you made your preparation to go there? Is that wedding music I hear? The bride's adorned and ready to appear. To go there.
hears that wedding music, I hear the bride's adorned and ready to appear. There's heavenly preparation for the wedding celebration. Is that wedding music?
console me every day as you're teaching me your ways, that you do just what you say in your time. You're welcome all, and in his time. What you say in your time. This is a moment to welcome each one of you to the wedding ceremony of Boaz Oncharo and Joan Omido. And as they prepare to march in, we'll be singing some songs. And as you tune in, you'll probably give attention to the ceremony as it begins. To enjoy that this is their time, and let us celebrate with them. Your way, that you do just what you say in your time. And oh, happy day that fixed my choice on thee, my Savior and my God. Well may this glowing heart rejoice and tell its raptures all abroad. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away and he taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. And oh, happy bond that seals my vows to him who merits all my love. Let cheerful anthems fill this house, while to the sacred shrine I move. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away, and he taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. And 'tis done, the great transaction's done. I am my Lord's and he is mine. He drew me in, I followed on, charmed to confess the voice divine. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. He taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. 'Tis done, the great transaction's done. I am my Lord's and he is mine. He drew me in, I followed on, charmed to confess the voice divine. Happy day,
when Jesus washed my sins away. He taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. For those who are anticipating, waiting for Boaz and Joan, I think this is part of their testimony. They say, love lifted me. Love lifted me. And when nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, it was love that lifted me. I'd write myself a simple song and tell the whole world to sing along. I'd call it a love song for you. Who knows the Bible to sing a song from the Bible? And then I'm through, I'll just say love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, it was love that lifted me. Now everybody's looking for a way to say something nobody say, but that's hard to do. Searching the mind, trying to find one of a kind, where to say something new. I'll just say love lifted me. Love lifted me. When nothing else would do, love lifted me. The groom is coming, and he'll be coming in with this particular song. Like the word commands, who takes a stand.
Now we'll invite the parents to the bride. The daughter now is her turn to come in, and she'll come in with this song. Sharon, now smile. Well, Daddy, I came here today 'cause I think I might have found the one. Oh, yeah, I'm head over heels in love, and I bet I can tell you what you're thinking of. Yeah, you're wondering how I know he's it. Well, my whole life I had a dad who showed me what a real man is. Daddy, he loves me just like you do. He treats me like a queen, just like you, just like you do. He's my shoulder to cry on, he's my best friend. Oh, and Daddy, he loves me just like. He respects Mama, and he respects me. You always keep your word, you're always honest, and so is he. Just like you, Dad, he's forgiven and he knows my worth.
loves me for who I am. He's everything you believe I deserve. Cause Daddy, he loves me just like you do. He treats me like a queen, just like you, just like you do. He's my shoulder to cry on. He's my best friend. Everything I want my husband to be. Steady, he loves me just like you do. He treats me like a queen, just like you do. He's my shoulder to cry on. He's my best friend. Daddy, I came here today cause I think I might have found the one. Oh yeah, I'm head over heels in love, and I bet I can tell you what you're thinking of. Yeah, you're wondering how I know he's it. Well, my whole life I had a dad who showed me what a real man is. Daddy, he loves me just like you do. He treats me like a queen, just like you do. He's my shoulder to cry on. He's my best friend. Oh, and Daddy, he loves me just like. Makofi, makofi. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, you are most welcome to this wedding occasion of Joan and Boaz. So to start off, we shall bow our heads for a word of prayer, and then the ceremony will kick off. Heavenly Father, in the name of the Lord Jesus, we thank you for this wonderful day that you have provided. It is a lovely day. It's a day that you have
given our sister Joan and our brother Boaz to come together in holy matrimony. And there are witnesses that have come here, Father, to see and witness for themselves what is happening. And as we start this ceremony, we invite your presence to be with us in the person of the Holy Spirit, because you are the only joining officer, the Word of God. And so, Father, we commit the rest of the program in your hands, and we pray that, Lord Jesus Christ, your name will be magnified in our midst. We commit all these things unto you. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Who will I ask to give this woman to be wife to this man? Wonderful. Now you can just come. My sister can go the other side. It's still okay. No, it's okay. It's okay. It can still be. You can hold his hand, brother, both of you, and then you hand over. You can hold here like that. Then you step forward, brother. Amen. My coffee. Thank you very much, our precious brother. Asante sana. Asante sana, mzee. Omido. Omido na mke wako. We are very proud of you. Tunafurahia sana. You know the kind of life you live and the testimony you have given. Tunajua ushuhuda ambao ninyi mmeishi kama jamii. We can only say. Tunaweza sema tu. Boaz is a very lucky young man. Ndugu Boaz ametunukiwa. To marry your daughter. Kumuoa binti yako. The Lord be with you, brother. Bwana kubariki sana. Sister, you may be seated. Omido, asanteni sana, mnaweza chukua viti vyenu. Amen. Asante. And now you can move close to the chairs. Amen. You can now disengage. That was formal handing over. You can stand over there. And the sister can pass up to the other side. We are never in a hurry in a wedding, as you know. Harusi, hatuna haraka sana. So just be patient with us. Muwe wasubira kiasi nasi. Amen. Amen. Dearly beloved, we are gathered here in the sight of God. Enyi wapendwa, tumekutanika hapa katika uwepo wa Mungu. And in the face of this company. Na katika uwepo wa mashahidi walio hapa na wale mnaotufuata kwenye mitandao. Together this man. Kuunganisha pamoja huyu mwanaume. And this woman. Na huyu mwanamke. In holy matrimony. Katika ndoa takatifu. Which is commanded by Saint Paul. Ilivyoamrishwa na mtume Paul. To be honorable among all men. Iwe ya kuheshimiwa. It is therefore not by any to be entered into an advisable or lightly. Kwa hivyo haipaswi kuingiliwa na yeyote bila ushauri na kwa njia ya urahisi. Soberly and in the fear of God. Bali katika ushauri na kumcha Mungu. Into this holy state of matrimony. Na katika chuo hiki kitakatifu. These two persons come to be joined. Hawa wawili waje hapa kuunganishwa. If there is any person. Na ikiwa kuna yeyote. Here that can show a just cause. Ambaye anaweza kutoa sababu ya kimaandiko. Why they should not be lawfully joined together. Inayoweza kufanya in hawa this holy wasiunganishwe pamoja katika ndoa takatifu. Do you now speak? Tafadhali from here nena sasa ama kutokea hapa. Forever hold your peace. Milele unyamaze kabisa. There is none. Hamna. Makofi kwao, wonderful. Asante sana. Amen. I will require and will charge you both nitahitaji kwenu ninyi as you will surely answer at the day of judgment. Kama mtakavyo jibu when the secrets of all hearts shall be disclosed. Wakati siri za mioyo zote zitakapowekwa wazi. Either of you know of any impediment. Ikiwa kuna yeyote kati yenu ambaye anajua kizuizi chochote. Kinaweza kufanya msiunganishwe pamoja katika ndoa takatifu. Mukiri sasa. For be it assured unto you. Ni vema muhakikishiwe. That any couple. Kwamba wawili wa wao. Joined otherwise. Waliounganishwa. And God's word doth allow. Kwa njia nyingine kando na vile neno la Mungu linavyoruhusu. Their marriage is not lawful. Ndoa yao si halali. Is there anything, my precious brother Boaz? Je, kuna jambo lolote, ndugu mpendwa Boaz?
Amen. Makofi kwake. Hakuna jambo amesema. Sister Joan. Dada Joan. Very good. Wonderful. God bless you. Thank you so much. We are very happy with you. But duly believing that you have considered this solemn obligation. That you are about to, you can even come here, no problem. That you are about to assume. Ambalo sasa mnapanga kuingilia. Then that you have prepared to enter upon the same. Na kwamba mko tayari kuliingilia. Reverently, discreetfully. Soberly kwa hofu na, and in the fear na, na kiasi of God, na katika kumcha Mungu, I shall propose to you nitawatolea the marriage covenant, agano la ndoa. You will declare the same ninyi as you join your right hands mnapo together. Unganisha mikono yenu ya kuume mikono yenu ya kulia pamoja. Amen. So you join the hands exactly. Ah, wonderful. we are freaked the stage of the marriage covenant. Tumefika katika hatua hii sasa ya agano la ndoa. And so I'm about to ask you something. Tauliza hili jambo. So that you can declare. Before we do so, kabla hatujafanya hivyo, we want to be sure from your end. Tuwe na hakikisho whether this is Joan. Kwamba huyu ndiye Joan kweli. The wife that you have purposed to marry. Mke uliyekusudia kwamba utamuoa. Can you confirm that first? Tafadhali hakikisha. Is she the one? Yes. Amen. Yeah. There is a report, a feedback that she's actually the one. Wonderful. All right. I'm addressing my precious brother, Ocharo, Boaz Ocharo. Onyango. Ocharo Boaz Onyango. Ndugu Boaz Ocharo Onyango. Will you have this woman, Joan Kahai Omido, to be a lawfully wedded wife and to live together in this holy state of matrimony? Do you promise to honor and love and cherish in sickness and health, riches or poverty, and will forsake all others and cleave thee only unto her as long as you both live? Yes, I do. Amen. That is loud and clear. Amen. Joan Kahai Omido, will you have this man, Ocharo Boaz Onyango, to be your lawfully wedded husband, to live together in this holy state of matrimony? Do you promise to love, honor, and cherish in sickness and health, and forsake all others, and cleave thee only unto him, as long as you both live? Yes, I do. Just kika? Yes, I do. Amen. Wonderful. That is very good. Wonderful. I will require a token that this covenant will be kept. So if you have that token, I would advise that you put it here in my Bible before we pray. Amen. So now disengage and hold the Bible, both of you. Shall we pray? Father, in the name of Jesus Christ, Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, we commit Joan and Boaz in your hands. Twa wakabidhi Joan na Boaz mikononi mwako. They have just declared a marriage covenant before the witnesses here, mbele ya hao mashahidi, and on live stream, na wale ambao wanatufuata kwa mtandao. But we know that man hardly keep covenants. Tunajua mwanadamu hana uwezo wa kutimiza ahadi. But Father, you have always kept your covenant. Lakini wewe siku zote kulinda agano. Our prayer is, Lord Jesus, basi ombi letu Bwana Yesu Kristo, keep this covenant in Joan and in Boaz.
Wasaidie hawa kutimiza agano hili kati ya Boaz and may Joab. They remember these words which they have pronounced before this congregation. Na wayakumbuke siku zote maneno haya na ahadi walizotoa mbele ya kusanyiko. By these rings, Heavenly Father. Na kwa ishara ya pete hizi. May it be a token. Ziwe ni ishara. To remind them. Kuwakumbusha. Of the vows that they have made to each other. Kuhusu ahadi ambazo wametoleana moja kwa mwingine. We come against the powers of darkness. Tuaje kinyume cha nguvu za giza. And principalities in high places. Na nguvu za mapepo. And we condemn the enemy. Tuamshutumu na kumkemea adui. And we declare that the enemy is defeated. Na kutangaza ameshindwa. And we invite the Lord Jesus. Na kumkaribisha Bwana Yesu. In the lives of Joan and Boaz. Katika maisha ya Boaz na Joan na Boaz. In this holy matrimony. Walinde pamoja katika ndoa takatifu. That your name be magnified. Neno lako litukuzwe. In their lives. Katika maisha yao. The man to you, Father. Tukabidhi kwako sasa. In Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo tuomba. Amen. God bless you. Amen. All right. So we shall start with my brother. You pick what is due for Joan. Hope you will be able to. Ah, very good. Now Joan can raise her left hand high enough for the audience to be able to see. I hope everybody's seeing on camera. It's a lovely day. So you can say something. I mean, they need a microphone. I can still just give, move near. You can move the chairs behind. We can reorganize ourselves. Correct. Amen. Yeah, there, that's right, that's okay. Now you can, okay. So after me, my precious brother, with this ring, I, Ocharo Boaz Onyango. I, Ocharo Boaz Onyango. Do wed thee. Joan Kahai Omido. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. You can slip it on that finger, amen. Makofi kwao. Beautiful. Amen. Pole. There is no hurry. Hatuna upesi sana. In a wedding. Those who are in a hurry can go home. We are okay. Okay. Man, you are so happy. Now it's your turn, Joan. Beautiful. Okay, so Boaz, not too high for her. Okay, so Joan, you will also repeat after me. I, Joan Kahai Omido. With this ring, I do wed thee. Ocharo Boaz Onyango. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Makofi kwake. Very good. Shall we again pray? Father. Baba. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Those tokens. Kwa ishara hizi. These two have pledged to live with each other. Hawa wawili wameahidi kuishi pamoja. This holy matrimony. Katika ndoa takatifu. And Heavenly Father. Na Baba wa mbinguni. May you be their salvation. Wewe uwe ukombozi wao. May you be in their marriage. Uwe katikati ya ndoa yao. Every moment of their life. Kila saa ya maisha yao, uhai wao. Commit the man to you, that Heavenly Father, as they raise up a family. Kwamba Baba Mtakatifu anapojenga jamii. At the center of everything that they do. Wewe utakuwa kiini cha kila jambo watakalotenda. Lord Jesus Christ. Na Bwana Yesu Kristo. Will have preeminence. Uwe na mamlaka. In their lives. Katika maisha yao. Commit the man to you, Father. Tukabidhi kwako. We pray that you bless their marriage. Wabariki ndoa yao. And bless them with all that they need. Wabariki Bwana na yote watakayohitaji. As we wait for your coming to rapture the church. We commit this unto you in the name of the Lord kwako, Jesus Christ. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. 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 God bless you. Bwana bariki sana. For your information, you are married. Sasa habari motomoto ni hizi kwamba ninyi mmeoana. The Bible says, Maandiko yanasema, whatsoever God has joined together, kwamba wawa wawili ambao Mungu ameunganisha pamoja, may there be no man put asunder. Pasiwe na lolote na yeyote atakaye ingilia katikati. My brother Ocharo Boaz Onyango, ndugu yangu Boaz Ocharo Onyango, married, sasa kwamba umeoa, it is an honor to welcome your wife. Ni heshima kubwa kumkaribisha mke wako. Into your embrace. Katika, so now, you are free to invite her. Unaweza kumkaribisha sasa. You may kiss her or hug kumbusu, her. Whichever is easier or applicable to you. Utakavyotaka. Amen.
Makofi kwao. Amen. Hallelujah. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, I want to take this opportunity ni fursa yangu kuchukua muda huu to introduce to you kutanguliza kwenu this man huyu jamaa mwanaume and this woman na huyu mwanamke as husband and wife kama mume na mke wake and to continue to say na kuendelea kusema that it's a pleasure kwamba ni heshima for you to meet formally now kwenu ninyi kukutana and Mrs. Bwana Ocharo Boaz Onyango. Hey, really thank God. We really appreciate. Amen. Now we shall make a final prayer before they take their seats. Taomba. Shall we again hebu na tuombe. Pray. Precious Heavenly Father. Baba wa thamani wa mbinguni. We are so grateful tusema asante to see Mrs. and Mr. Boaz Ocharo Onyango. And it has such a great time wakati mkuu hivi. When these two come to be joined wakati together like this, wamekuja pamoja it reminds us that there is another wedding inatukumbusha kuhusu harusi nyingine that is going on between the Lord Jesus ambayo inaendelea kati ya Bwana Yesu and the bride na bibi harusi who is chosen from all the churches ambaye amechaguliwa na kutoka katika makanisa yote ulimwenguni. Now the Lord Jesus is revealing himself sasa Bwana Yesu Kristo anajifunua mwenyewe to the bride kwa bibi harusi. One of these fine days mojawapo siku hizi the Lord Jesus Bwana Yesu you will come in the air utakuja Bwana angani to rapture the church kulinyakuwa kanisa that we go to heaven for our wedding supper ili kwamba tutakwenda mbinguni our hearts are filled with joy karamu ya harusi mioyo yetu inajawa na furaha forward to this wonderful day that we are all anticipating na kungojea and we pray tukiomba none of us fall short of this expectation yote miongoni mwetu wasikose as we wait for your coming tunapongojea ukuja wako we pray may this Joan and Boaz be an example family tunaomba ndoa hii ya Joan na Boaz iwe ni kielelezo a masterpiece family on earth here mfano wa kipekee that is reflecting the masterpiece family ambao unadhihirisha second Adam ndoa ya Adam wa pili na Hawa wa pili that are ready for the garden ambao wako tayari in the millennium wa kurejea kule this message resonate well in our hearts and for future utunene, that we may be ready for the coming of the Lord. Tuwe tayari kwa kuja kwa Bwana. We commit them and the parents to you. Pamoja na wazazi wao tuwakabidhi kwako. The parents of Boaz. Asante kwa wazazi wa Boaz. The parents of Joan. Asante kwa wazazi wa Joan. And the relatives and the friends. Watu wote wa ukoo na marafiki. Even the best couple that are here with hata, us. Wale wanaowasimamia. Thank you for the host church. Hata kanisa ambalo limesimamia. To host them here. Kukubali kwa and the crew, the team that is here live streaming. Wakaribisha hapa. Everybody who is watching. Na kila mtu ambaye anatazama. Walio hapa na walio mitandaoni. We commit them to you and kwako, we pray may you give us a wonderful time Bwana, as we wait mwema. For that major event. Tunapo we commit all this unto you yode in the name kwako, of the Lord Jesus katika jina Christ. La Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Now you may be seated for a while hebu na tuketi, so that we hear a brief word ili from the Lord Jesus Christ. Now you are hearing the word as a couple. Sasa, mko kanisani leo kama young couple wale ambao wameoana. Amen. Amen. And then from there we pale. Are going to sign the certificates and then we call it a day. Amen. Amen. So God bless you once more. Bwana bariki sana nyote. I'm very pleased ina furaha to be here on this pulpit kwa hapa kwenye mibara hii and to preside over the wedding ceremony na kuendesha ibada ya harusi hii my sister here and my brother na ndugu. And this ceremony cannot be complete sherehe haiwezi kamilika without the word bila neno la Mungu and more so na hasa sana a word that is form in form of advice neno ambalo ni ushauri for Joan and Boaz kwa Joan na mke wake. So I want you to listen very keenly kwa hivyo ningependa msikize and for those of you who are already married na ninyi ambao this word is going to help you in marriage neno hili pia litawasaidia and if you are not na kama it is going to prepare you for marriage litakutayarisha kwa ndoa. So we want to read from the book of Jude na kwa hivyo tungependa kusoma katika kitabu cha Jude chapter 1 we shall read verse 21 mlango wa kwanza 24 and then we shall go to verse 25 24 halafu tuende 25 so you can stand wherever you are popote mlipo tunaweza kusimama for the reading of the word kwa ajili ya usomaji wa neno and then you will be seated. Amen.
As I preach, ninapo hubiri, I'm talking to Boaz and Joan. Nina mzungumzia Boaz na mke wake. Of course, each one of us. Na pengine wengine wetu popote tulipo. Keep yourselves in the love of God. Mjitunze katika upendo wa Mungu. Looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Mkitazamia rehema za Yesu Kristo hata uzima wa milele. Verse 24. Mstari 24. Now unto him that is able to keep you from falling. Na sasa kwake yeye aliye na uwezo wa kutudumisha tusianguke. And to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. Na kuwapeana ninyi mbele ya utukufu wake kwa furaha isiyo na kipimo. To the only wise God, our Savior, kwake the yeye, glory and majesty, amen, dominion and power, both now and ever. Amen. Kwake yeye Mungu aliye mkuu na uwe utukufu na sifa na ufalme. Sasa na milele. Amina. You may be seated. Hebu na tuketi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Very briefly. Kwa kitambo kidogo Boaz and Joan. Kwa Boaz na Joan. And every couple that is listening in. Na wengine wote ambao mnasikiza. I want to talk about love. Ningependa kuongea kuhusu upendo. Love is a great word. Upendo ni neno nzito. A friend of mine once told me. Rafiki yangu wakati moja kaniambia. John. John. If you see love, ukiona upendo, photograph it. Ipige picha. Bring it to me. Nilete. I also want to know. Hata mimi ningependa kujua. What love is all about. Upendo ni nini? Unfortunately, we can't photograph love. Bahati mbaya, upendo hauwezi kupigwa picha. But we can feel love. Lakini tunaweza kuhisi upendo. We can feel we are loved. Tunaweza kuhisi tumependwa. We can feel we are loving. Tunaweza kuhisi kwamba tunapenda. Love is a great word. Neno hili upendo ni neno kuu. And the Bible says. Na maandiko yanatuambia. For God so loved the world. Kwa ajili hii Mungu kaupenda ulimwengu. He gave his only begotten son. Hata kampeana mwanawe wa pekee. Whosoever believeth. Kwamba yeyote amwamini. Shall not perish. Asipotee. But has passed from death unto everlasting life. Apate uzima wa milele. So you can see. Basi waona. The very essence of love. Kiini msingi wa upendo. Is in giving. Ni kupeana. Because the Bible says. Kwa sababu maandiko yanasema. So God so loved the world. Mungu aliupenda ulimwengu. He gave. Akapeana. So if you are not akatoa. Ready to give. Kwa hivyo basi kama hauko tayari kutoa. Then you can't love. Basi huwezi kupenda. Neither can you be loved. Hauwezi kupendeka. So in love. Basi katika kupenda na kupendwa. We give. Kiini chake ni kujitoa. So kutoa. Joan and Boaz. Boaz na Joan. Be ready to give. Muwe tayari kutoa. And sometimes in giving. Na katika kutoa. You give up. Unaweza kujisalimisha. You give up what you hold so dearly. Yani unasalimisha. For the sake of the other person. Kwa ajili ya yuhu jamaa mwingine mwenzako. So it is always sacrificial love. Kwa hivyo upendo ni kujitoa muhanga. And love is a great word. Na upendo ni neno kuu. And as going forward, na tunapoendelea, I want to thank God for the family of Boaz, kwa jamii ya ndugu Boaz, for bringing up such a wonderful son. Kuwalea, kumlea kijana, he's not hidden behind fences. Yeye, hapigi mbinja huko nyuma and ya we sold Joan out of their house secretly mbinja, to Joan a lot somehow somewhere. Kakimbia, he has come up with what we call an open door policy. Yeye, amekuja mlango waziwazi hadharani. And we are witnesses of this. Na sisi leo ni mashahidi. That he has come in broad daylight. Kwamba amekuja mlango hadharani to get for himself a wife. Kujitwalia mke. We are so grateful. Tunashukuru. To the parents of Boaz. Kwa wazazi wa Boaz. And the siblings and na ndugu the immediate family members. Na wote wa jamii ambao mnatazama. That they showed their son. We can say it is love that has brought Boaz. Tunaweza sema ni upendo wenu umemfikisha Boaz umbali huu. And also I want to take this opportunity to thank brother Henry Omido. Ndugu mpendwa Henry Omido. And sister Henry Omido. Na dada Henry Omido. For the love. Kwa sababu ya upendo. That they have showed Joan. Ambao walimiminia Joan. Joan was a little kid born. Tangu alipokuwa kasichana kadogo. They have nurtured Joan. Wamemkuza. Through thin and thick. Wamemlea kupitia kwa mambo. And now Joan today is telling the whole world. Leo anasema anatangaza. By open door policy. Mlango hadharani waziwazi. I'm getting married to Boaz. Leo ninaolewa na Boaz. It is such a wonderful time. Ni wakati wa ajabu. So that is the love the parents had for these two people. Ndiyo sambli ya upendo ambao wazazi wao. Now we want these two people sasa hao wawili. To love one another. Tungependa that they na may pass on this love now, also upendo to others. Now, wa love is a great word. Wengine. Upendo ni neno kubwa.
Now, in the message of 570310E35, in the message called Hear Ye Him, unaitwa msikie ni yeye. As 570310E39, Sikie ni yeye. This is what I have to say here. The world is looking for something today. Ulimwengu unatafuta kitu fulani leo. Do you know what it is? Unajua ni nini? Love. Upendo. Ukiona chokora amekupiga ngeta, anatafuta upendo. When you meet a street boy and you get mugged, the young guy is simply looking for love. Kuna mama alimuza kwa that street. Young boy was born by a mother, probably on the street. And then she abandoned him. Na akamuacha pale. So this boy, kwa hivyo huyu kijana, has grown in pain. Amekulia katika uchungu. And the boy feels, na yeye anahisi, the trouble I am undergoing, shida ninazopitia, society is responsible. Ni kwa sababu jamii ndio yenye makosa. So, kwa hivyo, society must pay. Lazima jamii ilipie. The only way you can pay ni kuchapwa ngeta. Njia ya ninyi kulipia ni looking for love. All these things you see here. Mambo haya yote tunayaona. Even when you see politicians talking. Ukiona hata wanasiasa wakizungumza, kila mtu anazungumza. Watu wakizungumza mitaani. Hao watu wote. They are just looking for love. Wanatafuta upendo. When you see somebody very annoyed, they just want love. Even I've had people saying, hold me. Wait, I will kill this man. Msiponishika nitaua mtu. Love me so that I don't fight this man. The world is looking for something. Ulimwengu unatafuta kitu. Amen. Amina. When your little wife, I am on E39. When your little wife told you wako, alipokuambia, she would be your sweetheart, alipokuambia kwamba atakuwa mpenzi wako, and wife, she was looking for somebody to love her. Alikuwa anatafuta mtu anayeweza kumpenda. Boaz, I want you to get this. Haya maneno ni ya kwako. This lady seated just on your left. Huyu mrembo ambaye amekaa mkono wako wa kushoto. There is nothing she is interested in you. Hakuna kitu kingine anatafuta. She is not even seeing the suit you are wearing. Hata suti hii umejichwadi haioni. She has come for love. Yeye kilichomlete hapa ni mapenzi. Now. Basi. And when you promised your husband, na ulipo muahidi mume wako, he was looking for somebody. Naye alikuwa anamtafuta mtu. When he come in tired, anaporejea nyumbani amechoka. And weary from working all day, na amekwisha nguvu kwa sababu ya kutokana na kazi nyingi amefanya. Some little wife, mke mpendwa nyumbani, to put her arms around him, anatafuta mke atakayemkaribisha na kumkumbatia, and kindly brush his hair back, na ashike nywele zake. He has no hair, brush his bald head. Kama ana kipara, shika kipara chake. And tell him how much she loved him. Na umwambie ninakupenda. You know? Wajua? That is what causes separation in families, is the neglect of love. Kinacholeta kuto shikamana katika jamii ni mapenzi kuanguka. That's what causes the separation in churches. Na ndivyo Paulo anazungumza pia kuhusu kutengana kanisani. The neglect to love. Ni kwa sababu upendo umeondoka. We've got to have love. Lazima tuwe na upendo. Amen. Amen. Now you can see. Waona sasa. We are very clear here. Hapa tuko wazi wazi. We are saying. Tunasema. John. Is looking anatafuta for love upendo from Boaz. Kutoka kwa Boaz. And do you know how what Boaz is looking na for? Na wajua Boaz anatafuta nini? It's very interesting. Ni kushangaza. Boaz is looking Boaz anatafuta for a lady. Mwanamke. Who when Boaz returns from work. Ambaye wakati Boaz akirejea nyumbani kutoka kazini amechoka. Tired. Amechoka kweli. Frustrated. Na amesononeka kwa sababu ya pressure kazini. Some lady, kuna mwanamke nyumbani, put arms around him, wa kumkumbatia na kumkaribisha nyumbani, and tell him, na kumwambia, mzee pole kwa safari, pole kwa mahangaiko ya dunia hii, pole, karibu nyumbani, welcome home. As you listen in, unaposikiza kule popote mlipo, sister, do you do that? Dada,
Sijui kama hivyo ndivyo unavyofanya. No wonder your family is about to break. Si ajabu jamii yako inakaribia kuvunjika. You have neglected. Kwa sababu gani umeacha? That duty of a wife. Jukumu la mke. Brother, if you are listening in. Ndugu kama unasikiza. If your marriage is on the rocks. Kama ndoa yako iko kwenye mwamba. You have neglected to love your wife. Sababu ni kwamba umeacha upendo, haumpendi mkeo. That's why your family is not doing very well. Ndio maana jamii yako inayumba yumba. You know these days. Wajua. When a husband walks into a house. Mume anapoingia nyumbani. The woman behaves as if nothing or even a shadow has passed. Mke wa nyumbani anajiendesha ni kama hata hakuna kivuli kimepita mahali. She was washing dishes. Yeye kama alikuwa anaosha vyombo anaendelea. Just continue doing the dishes. Anaendelea tu na vyombo. If she was doing something. Kama alikuwa anafanya kitu. She will continue in the kitchen in the name of after all. Whom am I struggling for? Kwani nangangania nani? Must I again leave what I'm struggling for? Yani kwani to go and greet the fellow I'm struggling for? Hivi vyombo ninaoshea nani? Si ni yeye. Na sasa niacha yana na vyombo niende tena kukutana naye. This is what is causing separation in families. It's lack of love. Ni kukosa upendo. Amen. Amina. In 6309-01M, paragraph 447, love brings obedience. Upendo huleta kujitiisha. Love kutivu. Brings courtship. Upendo unalete urafiki. Love brings marriage. Upendo unaleta ndoa. Amen. Amina. Now, so brother, if you want your wife to obey you, kama unataka mke wako akuheshimu, you don't have to remind her every day to obey you. Si lazima umkumbushe kila siku. Hey, the Bible says, what in wa umezenu? You don't have to obey do that. Your husband. All you need to do is to love her. Ni kumpenda. Just love her. Mpende tu. And when you love her, unapompenda, love will bring obedience. Upendo utalete ushirika. Love will bring fellowship. Upendo utalete ushirika. Love brings marriage. Upendo unaleta ndoa imara. When you loved Joan, ulipompenda Joan, she has obeyed you. Alikubali. When you loved Joan, ulipompenda, it brought a courtship. Ilileta urafiki. Now today, sasa leo, love has brought marriage. Upendo umeleta ndoa. Love is a great thing. Upendo ni jambo kubwa. Amen. Now listen. Skiza. Because love is a mystery. Kwa sababu upendo ni fumbo, ni siri. How do we measure love? Tunaweza pima upendo vipi? How do we know we genuinely love somebody? Tunaweza jua vipi kwamba kwa hakika tunampenda mwenzetu? There is this popular quote that appears in every wedding card almost, which says, kuna nukuu hii ambayo sisi tupenda kunukuu sana. 10:02 paragraph 45, and I will begin from somewhere. And when a man loves a woman, na wakati mwanaume amempenda mwanamke, and marries her, na kumuoa, because she's just pretty, kwa sababu mwanamke huyu ni mrembo sana, there will be an end to that. Sambulia uhusiano. But when a man finds musho, a woman that he lakini, loves, lakini mwanaume akimpata mwanamke anayempenda, he don't know. Huyu jamaa hajui hata kwa nini anampenda huyu. Amen. Amen. But just and when she finds a man that she loves, na mwanamke naye apate mwanaume ambaye anampenda pia, no matter what he looks like, haijalishi sura ya huyu jamaa, he loves her, anampenda, she loves him, mwanamke huyo anapenda. That is an eternal mate in glory. Hawa wawili ni wenzi waliotoka. Death no nothing else can ever separate them. Hakiwezi kuwatenganisha. Because they are from eternity. Kwa sababu walitoka umilele. And they stepped out. Na wakaingia into a space of time. Katika wakati. And will return back to eternity. Na watarejea umilele. Eternity has dropped down. Umilele ulishuka hapa chini time. Katika wakati. Then it goes right back into eternity again. Halafu unarejea tena it kwenye umilele. Perish. Haiwezi. So Boaz Mko. Loves Joan. Basi Boaz anampenda not Joan. Not because Joan is brown. Si kwa sababu Joan sura yake ni not leope. Because she's this. Si kwa sababu yuko hivi. Not because she's working. Si kwamba anafanya kazi. That I'm improving income of my home. Kwamba mimi sasa naona nimeanza kujenga mambo ya uchumi wangu. And Joan loves Joan, Boaz. And not because Boaz, he's tall, dark and handsome. Kwa sababu
And is going to protect her from her perceived enemies. But Boaz loves Joan. Joan loves Boaz. And they don't have a reason. They don't know why. But there is just a feeling from the inside that I can't just do without Joan. Joan cannot do without Boaz. And I can't understand it. And there is such a strong attraction and a pulling towards each other. That is what we call love. If you can photograph that for me, kama I would also help my picha, friend who wanted to see a photograph of love. Itasaidia sana, nisaidia jamaa rafiki yangu. So, in 57:09:22e, paragraph 362, marriage is honorable, ndoa ni ya kuheshimiwa, but it should be entered prayerfully na and reverently. Kwa maombi na kwa kicho. And genuine love for that woman, na upendo halisi kwa huyo mwanamke. Genuine love upendo for that halisi woman kwa huyo mwanamke. Will bind you together, utawafunganisha pamoja forever. Milele. What you bind on earth, so sababu kile mmefunganisha hapa duniani Mungu kaahidi, I will bind in heaven. Mimi pia nitakifunganisha pamoja. When you walk down the street yonder, mkitembea mitaani huko, she may get old, pengine ameanza kuzeheka, and gray and wrinkled, na amepata umri, but that na same kunyanzi, love you had for her uliokuwa nao when she was young, mkiwa vijana, and a beautiful woman like now, yeye mrembo alivyo, you will still have it. Upendo wako utakuwa bado. Boaz, you may get stoop shoulder, Boaz mabega yako yatainama, bald headed, na kipara, and wrinkled face, na kunyanzi, and everything usoni, else, but she will love you just like you did when you stood with your white shoulders ali ulivyosimama na mapenzi imara. If it is really God, kama upendo huo ni for you are looking to the time. Kwa hivyo mnatazamia when you have crossed the river yonder, wakati mtavuka, when you will spring back again to young men and women to live together forever, that is God's eternal promise. Ndio ahadi ya Mungu ya milele. Amen. Amina. Therefore we don't love because of any reason, we love because there is something in us palisating to love the other person. We don't know why. In 61:08:08E37, I was telling my wife the other day how much I loved her. So I don't guess she wants me to talk about this, but I do it in private. So I guess I can do it in public right now. By the way, you have seen people who walk hand in hand in public, but at home they are almost killing each other. And you have seen people who walk on the road as if they are not together, but in home, the love is just too much. So walking hand in hand in public is not a sign that people love each other. And it's good again to do so. There's no scripture against that, my brother. Okay, I was telling how much I loved her, and how I always have loved her since the first beginning. Vile nimempenda tangia mwanzo. I said it don't make any difference. Nikamwambia hata sasa hakuna tofauti. She said, "Oh, Bill." Akasema Bill. She was talking about how fat she was getting. Akasema vile and her hair kilo na turning gray. Zinaanza kuwa. And I said, nikasema, "Honey, mpenzi, you could be that wide." Unaweza kuwa mpana hivyo. And even no hair on that white body. Na hata uwe hauna nywele kwenye mwili. And I would still love you just the same. Na bado nitakupenda. See? Because it has to be something there. Kwa sababu kuna jambo that you have to meet that you love somebody. Kwamba unakutana kwamba unampenda. And for, this is for you young girls that are not married. Na hili ni kwenu wasichana ambao hamjaolewa. When you meet that girl that you love, ukikutana na huyu msichana, there's just something you know you love her. Kuna jambo tunajua, and that's just all there is to it. You love him. Unampenda, you don't care whether he's handsome or whether he's not handsome, mrembo, whether she's pretty or not pretty, si mrembo, that doesn't matter. Haijalishi. But you love them just the lakini same. Now you better hivyo watch kind hold around close there because you are getting close home. Sasa, kama umepata mwenzako kama hivyo, basi ushikilie hivyo kwa sababu hapo umekaribia. A marriage based outside of that is sure to fall. Nje ya or it will never be successful. Haitajengeka. They will never be happy. Hamtakuwa na furaha. So marriage, ndoa, goes beyond the looks of a person. Ni zaidi love ya is much sura deeper
than that. Upendo halisi ni zaidi ya sura nzuri. And I'm coming to that. Now, there is something very important kuna jambo la muhimu, which many of us in the families ambalo wengi wetu katika jamii, we have neglected. Tumeacha. And now I'm addressing this to Boaz and Joan. Na hili ni la Boaz and na Joan. Much more I am addressing it to me. Lakini zaidi ni la kwangu kama my wife and also the couples that are listening. Mimi nilieoa na wengine kama mimi. 54:12:03 paragraph E59. And I want us to see this very important. And what am I saying? Boaz and Joan, love is romantic. Upendo una mapenzi, una madoido. Unajua watu wakioana, they become like company associates. Watu wakioana, wanakuwa yani ni kama madirector wawili katika kampuni. And they have formed a company. Wametengeneza kampuni ya biashara. And so they want to maximize costs and minimize, maximize profits yani, and minimize wanataka kuzidisha costs. Faida zao na wapunguza kabisa gharama wanayotumia. Ni so they are not romantic. Kwa hivyo hakuna madoido ya mapenzi pale. It is business from hapa ni kazi. Word go. Hapa ni kazi kutokea mwanzo. Until the Lord returns. Mpaka Bwana atakaporejea. So their business is just that. Sasa shughuli yao ni. Hakuna nyanya. Nyanya ni pesa ngapi? Niko nazo ama utapata kesho. Period. School fees ya watoto. Tell that boy if he doesn't put effort in his studies, I'm not going to pay school fees. And you now as my wife, and you, wewe kama mke wangu, I've been looking at my son. Nimekuwa nikimwangalia kijana. Ilitoka wapi? I'm wondering where did the foolishness in my boy. Inatoka kwako. You know, it's all from your lineage. It's just like two business yani, associates. Ni wafanya biashara wawili. Just business like that. Ni madirector wawili no romance in marriage. Hamna mapenzi. And this is very true for message believers. Kwa waamini. Ana atumudu ame kula ujumbe amekula miuri saba wanavaa tu double no in a suit iko na kapisi kengine kanaitwa namna gani three piece na nabeba Biblia na kitabu inaitwa The Revelation of Seven Seals na ingine The 70 Weeks of Daniel na ako very serious mtu serious kabisa namna hiyo hakuna mchezo kwa boma ni neno hata kama kuna mbuzi na umbwa ni neno hakuna kitu kingine kwa hiyo boma. God never meant us to live Mungu like that. Mungu hakutaka tuishi hivyo. We must have a life of romance. Lazima kuwe na maisha ya mapenzi. We must be romantic. Tuwe watu wa mapenzi. And nobody will create romance for you. Na hakuna atakayekuletea mapenzi mbali. Boaz create romance for Joan and Joan create romance. Ninyi wenyewe lazima muunde mapenzi yenu. You even have seen in the animal kingdom. Umeona hata katika you have seen even wanyama. A dog. Hata mbwa. Even a cat. Hata they play. Wanacheza. You know the male and the female play with the children. They scratch each other a little, they lie down, they play like that, and they are just enjoying life. And yet they don't have a soul. And we human beings that God created in His own image. Yaani unakauka tu kama kuni za kupiga githeri. Unaangalia tu mke wako na mna hii. Mume wako unamwangalia tu kama sanamu. No. We must change. Lazima tubadilishe. When I go back to my house, I want to do better than what I'm doing. Nikirudi nyumbani naenda kuwa tofauti leo. Please. Brethren, upendo, love is romantic. Upendo unaudhirisha mapenzi. I know you say that. Hey, kwani wewe mchungaji umeanguka. Sasa ndiyo niko life kabisa katika neno. Amen. Let me read something here. Acha niwasome. Look here. If Eve was that sort of a looking brute, every man in the world would admire a woman that looked dirty and ungodly and like that. But there is not a man, I don't care who he is. Sijali, hakuna mwanaume, sijali. But what admires a woman ambaye humfurahia, that keeps her place and is clean and acts nice. Anafurahia mwanamke ambaye ni msafi na anajitendekeza kwa wema. If he's got any streak of man about at all he does. Now, so it shows that inaonyesha that the very strain, are you ready? That Eve was the most beautiful thing kwamba hawa lazima alikuwa ni that kiumbe ever kirembo kabisa sat on the earth ambacho kiliwahi kujitokeza duniani. That is right. Ni kweli. She didn't need any cosmetics. Yeye hakuhitaji Max factor to fix herself up.
She had it from God. Yeye urembo wake ulitoka moja kwa moja. That beautiful teeth would never turn yellow or fall out. Meno hayo yake hayangebadilika rangi au kuanguka. And I see her sitting there. Na naweza kumuona and her hair hanging down there on her back. Nywele zake zimeanguka. And her eyes was bright. Na macho yake yanang'aa. As the stars of heaven. Kama nyota za mbingu. Sikiza hii. Na hii ndiyo neno la Bwana. Ni neno. When we were in Catholic, they used to say, na hili ni nini? Ndiyo neno la nasema, na ndiyo niyo, hilo ni neno la Bwana. Amen. When Adam looked at her, Adamu alipo mtazama, it put such a shock ili, that still lives in mankind. Yani, iliweka stima. Iliweka stima sana ndani yake. Ikaweka nini? Ikaweka stima. Ndani yake ambayo bado ipo leo. Sasa nao nataka mkiangaliana mkifika nyumbani mkiangalia nini nafanyika inaweka nini stima. Kuna watu hawana stima. Hata ukikuja na tester ukiweka hivi hakuna moto, hakuna mahali moto inawaka. Kila kitu imezima. I'm reading. Nasoma kwa nabii. When Adam looked, wakati Adamu alipomtazama hivi, it put such a shock. Iliweka mshtuko that still lives ambao in mankind. Bado uko ndani ya mwanadamu right. Leo. Ni kweli. I believe it. Ninaamini. Amen. Amen. I hope you get that now. Amen. So, basi, you should never leave the honeymoon cease. Usifike mahali fungate yenu ikafikia kikomo. Honeymoon. Many of us in our homes. Wetu, wengi wetu manyumbani. The honeymoon ceased long time ago. Honeymoon. So in other words, Joan, kwa maneno mengine, keep the fire burning. Endeleza moto, ndugu Boaz. Keep the fire burning. Endeleza moto unawaka kila siku. Yeah. How do you keep the fire burning? Utatimiza haya vipi? You love her. Mpende. Submit yourself to her. Jitiishe kwake. Hey, that is true. And then take care of your health. Halafu, mtunze afya yenu. Yeah. Clean yourselves. Mwe wasafi. Wash yourselves. Mjisafishe. Go for exercises. Fanya tizi. Keep fit. Mwe watu wenye afya. Look nice. Pia mjikakamue mkae poa mnaonekana. Pana kukaa tu. Ndevu ziko tu everywhere yani. Pana. Eh? Do something. Fanya kitu. Look handsome. Wewe bana jikakamue kama mke ukae mrembo. You know, ukiendelea tu atuende tu ukae. Unajua kuna wanawagangana enda tu anakaa jikoni tu huko. Anatokea na sweta ingine. Sijua hata huo anatoa wapi hizo masweta. Sweta yenye haipatikani kwa maduka. Hata ufanye nini. Yo yuko tu kwa mtumba. Nani sweta? Ilivaliwa thamani na the wife to Sinjatro Pass. Hiyo sweta ndio unaona mama amekuwa ameweka. Sweta. Amevaa hiyo. Ametokea. It is really very serious. Haipasi kuwa hivyo. Eh? Yani mpaka mtu akiangalia anashangaa, is this really my wife? There are some men na hata ukimwangalia unashangaa, huyu ni bush baby ama ni nini? Yani hakai kabisa kama huyu mtu mwenye niliolewa kwake. Love is supposed to be romantic. Upendo una mapenzi ndani mwake. Many people are not romantic. Na watu wengi hawajui kudhihirisha mapenzi. 57:08-18E12. Time-tested memorials of God. And I was talking about men losing their affections for their wife. Nilikuwa naongea kuhusu wanaume wakifika mahali ambapo wamepoteza mapenzi kwa wake zao. And don't love them as they did when they were sweethearts. Walivyokuwa vipenzi katika ndoa. Shame on you. Aibu kwenu. You ought to do it. Unapaswa kuwapenda vivyo hivyo. She's always your sweetheart. Kwa sababu yeye ni kipenzi chako milele. Absolutely. Siku zote. That is the part he should be. Hivyo ndivyo anavyopaswa. You should treat her like that. Lazima umtunze hivyo. Oh, never let that little honeymoon cease. Usiache honeymoon yenu ikakwisha. Because it isn't going to in heaven. Kwa sababu mbinguni haitakwisha. It is going to be just perfectly itakuwa one there. Honeymoon yenu itaendelea. Right. Ni kweli. Amen. Amen. E13. A Catholic boy came to me not long ago. Kijana mkatoliki alikuja kwangu si zamani. His wife was separated. Mke wake walikuwa wametengana. He said, Billy, kaniambia Bill, I hate to come to you. Naona aibu kuja kwako. I am a Catholic and so you are a Protestant. Mimi ni Mkatoliki na wewe ni Protestant. He said, a priest, that's a priest, ran me out of my home a while ago. Nikasema priest wa kanisa letu alinifukuza toka nyumbani. And I said, nikasema, what is the matter with him? Shida ni nini? He said, well,
He told me, he said, I drink a little. Mimi huwa nakunywa kidogo. And said, of a night I work hard. Lakini usiku ndo nafanya kazi. And said, akasema, my wife mke wangu thinks I ought to come in every night and kiss her. Yani matarajio yake ni kwamba kila siku nikifika nyumbani lazima nije nimkumbatie nimbusu. Who hug her? Nimkumbatie. And make it out just like we was fixing to get married. Nimuonyeshe mapenzi kana kwamba ndio tunaanza safari. And said, we are married and we got a bunch of kids. Wewe fikiria sisi tumekuwa katika ndoa na tuna hata watoto. This man was saying that, "Ah, don't you think hata hii pia imezidi?" Hii ni kama maji kuzidi unga. Yaani at kila siku nikirudi my wife and expect nimbusu, nimhug. Then at tomorrow I have other things to take care of. I have newspapers to read. Niko na magazeti ya kusoma. I need to catch up between Tanga Tanga and Kieleweke. Napaswa kuelewa Tanga Tanga na Kieleweke nani wanashinda sasa game. I have other things to do. I have television programs to watch. Kuna mipango ya televisheni ya kutazama. I have this to do. Na mambo haya mengine. This is too much. Ah, hii inazidi. Can you see how somebody at we behave as if we are getting married? Yaani wanataka nijiendeshe ni kama tulioana juzi. Ama ndio tunataka kuoana. Aha. And I said, nikasema, "Ooh. Wait a minute, boy. Kiria, ngoja kidogo. You are wrong. Wewe umakosani. You are wrong. Wewe umakosani. That is just the same as it was before you were married. Ndivyo inavyo ilivyo kama kabla hujaoa. You must always remember. Lazima ukumbuke. I said, nikasema, she's 40 years old now. Yeye ana miaka 40 sasa. At the time wakati when she really needs your ambapo attention. Sasa kwanza ndio anahitaji uwe hapo. So boys, remember, kumbuka, the attention Joanne will need from you when she reaches 40 will be even higher notch than today. Itakuwa zaidi kuliko ilivyo leo. And that is why na ndio maana you need even to kiss her, wahitaji kumbusu, and hug her, kumkumbatia, and love her na kumpenda, to the best of your knowledge. Kwa uwezo wako wote. Amen. You know there is a scripture which says, wajua kuna andiko linasema, when Abimelech looked through the window, wakati Abimeleka alitazama kupitia kwa dirisha la kwake nyumbani, he saw Rebecca, he saw Abraham. Akamuona Ibrahim. No, it was Isaac and Rebecca. They were actually playing. Akaona hawa wanacheza huko nje. Cheza. You know, men also cheza na mke wako. Kimbia kidogo, fukusaneni huko nje kwa compound, tuone nani atashika mwingine. Cheza na watoto. Cheze na watoto. Na mke wako pia. Wacha masuti na majacket, faa ka t-shirt pia siku moja. Japokuwa usivae kinyasa. There should be times when you remove your suit. Kinyasa, ukiwa na kinyasa kaa bedroom. Sitoke nje. Cheza. Play with your family, play with your wife. Cheza. You know there are some people in this message of Africa that say, kuna watu katika ujumbe. Sini ni mastori pia wahubiri wanasemanga hizi vitu na hawafanyi. Sisi tunacheza, kwangu tunacheza. We play. I play with my family. My wife is listening in. Mke wangu anasikiza, anajua ni kweli. Unasema nini wewe? Tunaondoka asubuhi. There are times we leave in the morning. We go walking, tunavaa isma masks. We walk, we put on our masks. We about 5 kilometers. About 5 kilometers, karibu kilometa tano. Relaxed. Tumetuliza. Hata tunachukua miwa kidogo, tunatafuna, tunakula. We buy sugar cane along the way. Kuna banana kidogo, tunakula. And a banana there. Tunatembea, tunaanza kuzungumza how we met. And we are talking about reminiscing on when we met. Hii corona imesaidia. This corona has helped. You play. Mnacheza pamoja. You know, just that's how it is. Ndivyo ilivyo. You must be romantic. Lazima uwe na mapenzi. Life is not just all about, the word has said, the word has, we know the word has the said. Neno but there is a season for lakini everything. Lakini kuna majira ya kila jambo. There is a season for everything. Kuna majira ya kila jambo. If you had my message on the youth, you find a brother has taken a sister out. Unasikia kwamba ndugu ameenda na dada nje. They are eating. Wanakula. This man behaves like even he has nothing to tell the woman. Huyu jamaa anajiendesha ni kama hana hata neno moja la kumwambia huyu. Boaz. Kitachokuokoa kwa ndoa ni ulimi ndugu yangu. What is going to save you brother is maneno your tongue. Maneno matamu ambayo unaambia Joan. Out of your mouth telling her. Hiyo mambo itakuokoa kwa shida nyingi. Those are the
That is what is going to help you escape. It's going to help you escape from the snares of the devil. That's right. I'm telling you, maneno matamu matamu. Sweet words. Mwanamume ni maneno, kama hauna maneno. A man is words, is measured by his words. Kama hauna maneno. If you have no words, you can't marry. Uwezi kaa kwa ndoa. You can't stay in marriage kama without maneno. Words. If you have no words, uwezi convince the landlord ya kwamba utachelewa kulipa rent. You can't even convince your landlord. That your rent is maneno going to be late. It's your words as a man. You got to have words to speak. Apana yes and no. Or no, yeah. Yeah, no, apana. Atumewahi kuumwa na siafu. Mtu anauliza mwingine. Sasa hiyo inakuja namna gani? Ate. Ati katikati ya pua na mdomo ni gani inaweza kuwa chungu sana kama ni gonjwa. You know, things that are not, that are neither here nor there. You must have something. You must have a vision. You have place where you are going. Ambapo kule mnaenda. Eh? Mwanamume ni mane? A man ni is measured by his words. Wewe ukiingia kwa boma boys, when you come you home, story. Paka joa na anacheka tu kwa sababu oh my. Machozi inatoka na wewe unamsaidia kupanguza hiyo machozi. That is exactly. Ndivyo inapaswa kuwa. Mr. Hanu huwa anacheka. Mr. Hanu kwenda umuulize. Joan, you can go and ask her. Your friends. You can ask her. Your friends. Amen. I know time is fast spent. So I'm still talking about the love of God, and I'm just trying to show you what love is all about. So love is romantic. Upendo una mapenzi ndani mwake. And romance, na mapenzi, you behave like kids. Is it inakupunguza inakufanya mnajitendekeza kama watoto. Hata boss unambeba kidogo. You carry your wife. Na umwambia vile unampenda. Tell her how much you love her. Mnakaa kidogo. Sit down. Hata mnaweza chukua kijiko na mnalishana chakula kidogo. Kwa mtu anasema hao anafanya ujinga. If someone were watching you, they would say this is uyo foolishness. Huyo mtu kutofanya hivyo ndio ujinga. Na sasa nyinyi, but sasa the guy who is not doing that is the foolish one. You guys are the wise people. Exactly. You feed each other. That is what love is all about. So you must remember that in love, there is something we call mapendo, romance. Kuna mapenzi, and you must be mapenzi, romantic. Mapenzi ya madoido. Amen. Now there is something I also want to say which is very important. I don't have a body here, but I can try to explain. Now listen close. There is something called a love triangle. Kuna kinaitwa what's that triangle in Kiswahili? Triangle ya mapenzi ya upendo. Pembe tatu. Thank you, Moses. It's called kuna kitu inaitwa mapenzi ya pembe tatu. Pembe tatu. A love triangle. Pembe this tatu. Triangle is this way. Hii pembe tatu hii. God is at the apex. Pale juu kwenye kilele ni Mungu. On this on the left. Na upande wa kushoto is the woman. Ni mke. And on the right. Na upande wa kulia is the man. Ni mume. And these two. Na hao wote are connected by love. Wameunganishwa na upendo. Now forget about these love triangles you hear in the on mass media. See, that all hizi pembe tatu za mapenzi unasikia watu wameuana katika habari. Ato kuna mwanamume sijui alikuwa na chips funga mahali. Ato sijui unajua kuna vitu vingi vinafanyika. Forget about hizo vitu. I am talking about a love triangle. Ongea kuhusu pembe tatu. Where we have God. Halisi. Mungu ndio kilele. And then we have the woman. Alafu mwanamke hapo. And then we have the man. Mwanaume hapo. That is exactly Divyo, the way it was in the Garden of Eden. Ilivyo kuwa katika bustani ya Edeni. Now why am I saying that? Kwa nini nasema hivyo? When Adam, wakati Adam and God were connected by the word. Na Mungu walipo funganishwa na neno. There was love. Kulikuwa na mapenzi. Between God, kati ya Mungu and Adam. Na Adam. It is called inaitwa God's love or agapao. Upendo wa Mungu au upendo wa agapao. Oh, agape whichever way. It's a Greek word. So we can't pronounce it like it is in English. Okay? Then, when God saw that Adam was lonely, wakati Mungu alipoona kwamba Adamu alikuwa na upweke, he formed the woman from the man. Akamuumba mwanamke kutoka katika ubavu. And the man said, Adamu kasema, this is bone of my bones huu ni mfupa wa mifupa and flesh of my flesh. Nyama I will call her woman. Nitamuita she was taken out of a man. Sababu ametolewa ndani ya mwanamume. Then there was also love. Halafu kukawa na mapenzi. Between kati ya Adam and Eve. Na hawa mkewe. So these three basi, hawa wata, were in a love triangle. Walikuwa katika pembe tatu ya mapenzi. Amen.
Now I want you to listen to this. Ningependa muangalie vizuri. When the woman listened to the devil, alipomsikiza shetani, the connection between her and God, kiunganishi kati yake na Mungu, got broken. Kikakatika. And the therefore naturally, basi, the connection between her and the man, kiunganishi kati yake na mumewe, got broken. Pia kikakatika. And the connection between man and God, kiunganishi kati ya Mungu na Adamu, it got broken. Pia kikakatika. This is to let you know, therefore, habari ni kwamba, that Adam and Eve, Adamu na Hawa, could be in love wangekuwa katika and mapenzi, fellowship na ushirika, as long as both of them wote were wawili, in love and in fellowship katika mapenzi na ushirika, with Jehovah. Na Yehova. Meaning Amen. That mana the love of God kwamba upendo wa Mungu controls filial love. Ndiye unaoudhibiti na kuendesha mapenzi, so upendo now, wa kibinadamu. Now let me now come home. Because of time, I'm just going to cut it short somewhere. Now, Boaz, you love Joan. Boaz unampenda Joan. And Joan, you love Boaz. Joan unampenda Boaz. That is called in Greek filio love. Unaitwa upendo wa filio. It's just a friendship. Ni upendo wa kibinadamu. Now the prophet says, Nabii anasema, that love, huo upendo, and I know I'm going to shock you kidogo, but just be patient. That love upendo, is false love. Ni upendo bandia. God bless you, my brother. Amen. Ni upendo bandia. False love. Upendo bandia. And that love, na upendo huo, is selfish love. Ni upendo ambao una uchoyo ndani mwake. Exactly. If Boaz saw another man winking at you, Joan, Boaz akipata mwanaume mwingine anaku, Boaz might get a gun and kill that man. Boaz anaweza shika pistol na kummaliza jamaa. And repent later. Na atubu baadaye. That's why you hear in court, even they are provided something, they call yani manslaughter. Ukisikia kotini wanaita man, si ati uliua yani, yani mtu alifanya kitendo ukashtuka kumuua bila kutarajia, na hata wewe mwenyewe unatetemeka, kwani nimeua mtu? That's called manslaughter. But now lakini, listen close. Sikiza. That love, huo upendo, which we call agape love, which you call filial love, upendo huwa filio, is just an attraction, ni mvuto, between your spirit, kati ya roho yako, and her spirit, na roho yake. And in this spirit, na kati, mvuto huu kati ya roho hizi mbili, we have reasonings, kuna, we have imaginations, kuna mawazo, we have conscience, kuna we have dhamira, we have memory, kuna kumbukumbu, and we have affection, na kuna and mapenzi, that affection is what affection. People call love. Na hiyo ndio watu huita upendo. Now that one, that love, sasa huyu is upendo not genuine affection, is not genuine love, roho, si, but for sure upendo, it exists, lakini upo. It's not false in the sense that doesn't exist, si, but it exists, upo. But it is not reliable, lakini si wa kutegemewa. Don't rely on it. Utegemea. Before even we went there, there is another love called Eros. Kabla tujafika hapo na mwingine, kiwango tena cha mapenzi kinaitwa Eros. Eros is just Eros, because of body attraction. Ni mtu tu amevutiwa na mwili wa mwenzake. And that's why we can call it lust. Hiyo hakika ni tamaa. A type of love which is lust. Ni tamaa ya mwili. So you can see, waona, your bodies are attracting each other. Miili yenu inavutiana. That is Eros. Ni Eros. And you will become one flesh. Na mnaweza fanyika mwili mmoja. All you need to become one flesh is Eros. Unachohitaji ni kiwango cha kwanza hiki cha mapenzi kinaitwa Eros. Then there is the spirit now and the spirit attraction called filio, wa filio, which is slightly higher than Eros. Ambao ni wadaraja ya juu kuliko Eros. You are now Eros. Friends. Sasa nyinyi ni marafiki. You share fears. Mnashirikiana. You share success. Fanaka you share ideas, zenu, na and it brings you very close, unawaleta pamoja, and your nature and her nature na yako, have na yake, agreed. Zimekubaliana. That means yake, the way you behave, vile the way you reason, unavyo, she also reason the same way. And all that, you vile share vile. Your memories, you share your imagination, zenu, you share like that, yenu, and that is very good. Pamoja, ni sawa. That love is upendo called huo. Filio. Ni filio. Now, however, hata hivyo, those two loves, viwango hivi, daraja hizi mbili za upendo, cannot be trusted. Haziwezi kutegemewa. And that love called Eros, na huu upendo wa kwanza wa daraja ya chini Eros, it can make somebody
Unaweza fanya mtu even become unreasonable in life. Hata and do crazy things afanye vitu ambavyo in the name that he loves somebody. Yet it is not love. Lakini si upendo. It is just called infatuation. Ni tamaa tu ya mwili. Now, when you get together as husband and wife, ukija pamoja kama mume na mke, for the first 1 year of your marriage, kwa mwaka wa kwanza wa ndoa yenu, ai mnatembea tu kwa eros. Ninyi mna eros. Eros hapo. Eros. Somebody say amen. Eros. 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 Then, by the end of a year, mwaka ukienda kuisha, we begin seeing the results of Eros. Tunaanza kuona sasa matokeo ya kiwango hicho cha kwanza. Eros brings responsibilities. Eros ina matokeo. Sasa we want majukumu. We see Joan now. Joan is expecting. Joan tunaona anatarajia. We can see the results of Eros. Tunaona matokeo ya Eros. You are one flesh. Ninyi mmekuwa mwili mmoja. Then a baby is born. Mtoto anazaliwa. And then this baby born. Huyu mtoto amezaliwa. Might have his timetable, high time upside down. Inaweza kuwa kwamba yeye ratiba ya mambo yake ni hivi na vile. Kana lala mchana na kanacheza usiku wote. Or better put it, kana lala mchana na kanalia usiku wote. That's a better expression. He slept during the day then cries through the night. So now suddenly Boaz, sasa now you cannot enjoy Eros. Imefika mahali sasa wewe huwezi furahia. Now this mapenzi ya kwanza ile ilikuwa inaitwa Eros. It seems like something has come in between you. Ni kama sasa kuna jambo limekuja na hakuna Eros sasa. Suddenly Boaz, sasa Boaz, you become lonely. Unaanza kuwa the only place you can watch is the ceiling. Mahali unatazama tu ni ceiling ukisikiza vilio vya mtoto. Joan is busy with a young one. Joana anabembeleza. Who could be dangerously sleeping between you and Joan. Ambaye sasa amelala kati yako na Joan. And all the attention of Joan. Na sasa mkazo wote wa Joan ni kwa huyu jamaa mdogo. And Joan tells you she's also tired. So Boaz today is working throughout the night. Sasa Boaz you are leo, going to take si, care wewe, of this crying bundle of joy. Beba mtoto huyu anaelia. Are you not seeing that? It brings stress, isn't it? Inaanza kuleta stress. But something may be still holding. Lakini kuna kitu bado kinawashikanisha. Called filio. Kinaitwa upendo wa filio. Then when responsibilities come in. Majukumu yakianza kuingia hivyo. Babies have come in. Watoto wamekuja. School fees has come in. Rent has come in. School fees imekuja kulipa kodi. In-laws have come in. Watu wetu wa ukoo pia wako pale. Friends have come in. Marafiki wameingilia pale. The boss has come in. Boss kazini yuko pale. Old age has come in. Uzee unaanza kuingia. Everything has come in. Kila mzigo umeingia sasa. Then you begin wondering. Unaanza kushangaa. Whether you made a mistake. Kwamba nilifanya uamuzi unaofaa kweli. In marrying this lady. Katika kumuoa huyu mwanamke. So you find. Unaanza kupata. Now. Sasa. You have been dealing with filio. Ni filio sasa imekuwa ikiwa. Now filio is not working. Imefika mahali now, filio remember, sasa. Now remember. Eros stopped working. Eros ilikoma kitambo. Now. Sasa. Filio is also failing. Filio imeanza kuisha nguvu. But there is another love. Lakini kuna upendo mwingine. Called the love of God. Unaitwa upendo wa Mungu. Called agapao. Unaitwa agapo. That one never fails. Huo haukomi. That one has no beginning. Huo hauna mwanzo. It has no end. Hauna mwisho. If you want a beautiful explanation of that one. Ukitaka maelezo kamili. It's just because of time. Kwa sababu ya wakati. But I would have referred you. Ningekuonyesha. To the book of 1 Corinthians chapter 13. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. And especially if you read the New International Version. Na ukisoma hasa sana New International Version itakwambia. Love suffereth long. Upendo huvumilia sana. And is kind. Na ni wa. It does not envy. Hauna husuda. It is not proud. Hauna majivuno. Listen, it doesn't, it is not selfish. Hauna uchoyo. It doesn't seek for itself. Haujitafuti. It is not easily provoked. Na haukasirishwi kwa urahisi. It thinketh no evil. Haufikiri maovu. It beareth all things. Unavumilia vyote. It believeth all things. Unaamini vyote. It endureth all things. Na kustahimili vyote. And in the book of John, 1 John chapter 4 verse 18. Na katika Yohana wa kwanza. The Bible says. Maandiko yanasema. There is no fear in love. Hakuna hofu katika upendo. That is called God's love. Upendo.
upendo wa Mungu. Love divine. Upendo wa kiungu. Agapao love. Upendo wa kiagapao. That love upendo huo is in your soul, Boaz. Huo ndani uko ndani. And that love na is upendo in your soul, Joan. Ndani ya nafsi yako. The first one is in your body. Wa kwanza ni wa mwili. Eros. The second one filio is in your spirit. Ni wa roho. And now the third one is in your soul. So for a marriage to succeed, and I'm talking to young people who are listening to me, wherever you are, the first thing that you should ensure is that this young man has agapao love in the soul. And this young lady has agapao love in the soul. So that means both of you already, even before you get married and get into a relationship, you already are related by the blood of Jesus Christ. And both of you are in eternity. It was the foundation of the world. You knew each other. You dropped in a body contact. And fate has brought you together. And you have recognized each other. And now you are returning back to eternity. Now once you have that kind of love, then we say you are one in your soul. Mko kitu kimoja katika nafsi zenu. Then now you discover Boaz and Joan. Alafu Boaz the nature na of Boaz and the nature of Joan is also Joan the same. Na and if it is sawa the same, kama ni sawa, then you are friends. Basi nini and ni you marafiki, love each other. Na mnapendana. So you are one in spirit. Basi mmefanyika kitu kimoja katika roho. Then lastly, ya mwisho, now you are going to be one in flesh. Mtakuwa kitu kimoja katika then mwili. That kind of a love, sasa upendo is called the love triangle. But the best one I can give it, it is called a three-dimensional love. Unaitwa upendo wa peo tatu. A three-dimensional love. Upendo wa peo tatu. Is a love ni upendo where ambapo God Mungu is in your souls. Yumo katika nafsi zenu. So you have agapao. Basi mna agapao. You have the same agapao nature. Na mna so you have filio. Basi mna you physically attract each other. Na kimwili so you have eros. And now sasa your bodies, mwili, your spirit, na roho and zenu, your souls na nafsi zenu are one. Zine kitu kimoja. Amen. Amen. So we are assuming Boaz and Joan sasa, that as far wazia, as your souls are concerned, you are zenu, one. And now we have seen tumeona in your spirits you are katika one. Roho zenu mkutu, and for sure, as we dismiss you and we go away now, ondoka, in flesh you are going to be kimwili one. Now with that kind of love triangle in you, it means that agapao love, which is the love agapao of God, ambao ni upendo wa Mungu, is going to control ndio utadhibiti eros utatawala and control eros filio. Na filio. Such a marriage will never break no matter what haijalishi happens. Haijalishi. Can you imagine a man who is full of the love of God? Fikiria mtu ambaye amejaa upendo wa Mungu. Hajitafuti mazuri peke yake. That's right. Anataka mke wake apate yule mzuri. Doesn't give up. Haujisalimishi. Endures. Unavumilia na kustahimili. Yani considers the other person more important. Unamheshimu, unamstahi mwenzake. Otherwise my brother and my sister, ndugu any marriage outside that will not last. The reason being, there will be a time you won't see all things alike. Kuna wakati unafika ambapo hamwezi kubaliana kwa mambo and we are yote not expecting that you are going to see all things alike. Siku zote mtakuwa you can't have a man and a woman and everything is alike. Ati kila two, kitu ni sawa. Two fools are staying together. Yani watu wawili. Huyu akisema nunua friki na wewe unasema hata ulichelewa ungekuwa umenunua. Nunua hii na wewe unasema haya hata yani nashangaa vile unafikiria kama hakuna kitu kama hiyo. Kuna wakati utasema nataka ninue fridge na Joan anasema nunua plot. Those are now two people staying yeah, together people, who are wise. Watu wa William Bob. Lakini ukiwa na watu wajinga wanakaa pamoja, a fool leading a fool. That's Jesus said. They all end up where? Wote wataingia kwenye shimo. I mean, so sometimes men need to know this. Wanaume wanapaswa kujua. When your wife is giving you contrary view, mwanamke wako anapokupatia mawazo, it doesn't mean that she doesn't respect you. Si kwamba anakupinga, si ati hakuheshimu. Anakusaidia kwa ujinga wenye uko nao. Are you with me? Sijui kama mko pamoja nami. Wewe unataka kununua gari ya V8 na hamna plot. Na your wife tells you no, Boaz no. We can't buy that. Hatuwezi V8 kununua plot. Alafu namuuliza wewe kwanza kabla hatujaendelea. Katikati ya mimi na wewe, nani kiongozi wa boma? Kabla sijafungua mkono. You see the point?
That's how marriages begin. Your wife is just making you wiser. You get the point? So I don't say my partner, how can she oppose me? Mbona ananipinga? But Johan, when you want to oppose him, lakini John, don't oppose him before children. Usimpinge nyumbani mbele ya watoto. And don't oppose him before visitors. Na mbele ya wageni. Weka tu ngangari with a smile. Hata kama mko kwa meza mnakula muongeze sausage. Alafu sasa wakati tumeenda bed mwambie mume wangu, wageni walipokuwa nilikusikia ukipanga kununua V8. Wacha sasa nikuelezee mume wangu, hiyo ni makosa. Nunua plot. Unajua ni kama wakati ulikuwa shule, if you are a prefect na headmaster anakuita kwa ofisi, anakuchapa how many strokes of the cane? 6. Before hawa watoto wengine hawaoni, ukitoka huko na wanakuuliza hao unasema ah, ni just the usual consultation. Hakuna mtu ameona. That's the usual consultation. And, the principal just wanted to find out how my dormitory is doing. I'm the dorm captain. Hakuna shida. Lakini akikupiga viboko mbele ya watoto wengine, hey, that is very serious. Mm. That is demeaning prefecture. That's true. Are you with me? So wewe kama wageni wamekaa na unasikia mume wako anasema kitu outrageous, usianze kusema, hey, boa, that is outrageous. I mean, even somebody with this cannot talk like, and you are implying that your husband is a fool by doing this. Hiyo ni makosa. Lakini kwa betu mkisema, hata ukimshika waambie, wewe hauna ishi. Akitoka hiyo, akimuza watu wasasa, ah, just normal consultation, husband and wife. Nangine mamba inakuwa safi, eh? That's how marriages are supposed to work. Don't you ever think that these people you see here never quarrel? Usifikiria watu unaona wakicheka cheka. They quarrel, but they quarrel at the right place. Wanagombana vizuri, kama wamejificha. Otherwise, two fools will be staying together, and they all fall in a ditch. So that is, so I'll just read one thing and then we close because of time. Amen. 630630M, paragraph 89. The third Exodus. 630630M. The third Exodus, paragraph 80. Did I say 89? Okay, 89. A woman marry a man and disagreeing with him. Mwanamke akiolewa na mwanaume halafu it would be some kose, kind of a fuss continually. Wakose kuelewana itakuwa ni ugomvi wa kuendelea. Listen, but when a man and his wife, bali mtu na mke wake, his girlfriend, rafikie msichana, his spouse, aliyemwoa, when they are in perfect harmony, wakiwa katika umoja mkamilifu. Are you listening? Amen. Like one soul, kama nafsi moja. One mind, nia the moja, mind is the spirit, nia hii ni roho, because they are going to be one flesh. Mwili mmoja. Three-dimensional love. Amen. Upendo wa peo tatu. One soul. Wamekuwa nafsi moja katika umoja. Right now as we speak, one soul, one mind. Nia moja. In your honeymoon, you are going to be katika fungata one enu, flesh. Mtakuwa mwili mmoja. A three-dimensional relationship. And it's called a love triangle. Inaitwa God pembe is at the apex, Mungu and on ndiye the side is the man na kando and ni mume na mke wake. And so let me tell you, ni wambieni, and this is true as I finish. Ninapomalizia. Marriage, ndoa, belongs ni to the house of God. Ni ya nyumbani mwa Bwana. The prophet says that. Nabii anasema. Marriage. Ndoa. No, people don't know this. Unajua watu hawajui haya. Marriage. Ndoa belongs ni to the house ya nyumbani of God. Kwa Bwana. What does that mean? Maana yake nini? People who are outside the house of watu God. Watu ambao wako nje ya nyumba ya Bwana. You know the house of God. Unajua nyumba ya Bwana? Is the body of Jesus Christ. Ni mwili wa Yesu Kristo. They don't have true marriage. Hawana ndoa kamili. You know why? Kwa nini? Their marriage is either ndoa yao one ni dimensional. Inaweza kuwa or upeo mmoja ama ikienda sana mbili, peo mbili. And those people, jamaa, they are the people who act here in supermarkets. The mutu anatembea na kinyasa, ati nameshika muke wake, na muke pia amevaa longi na amejipaka paka, ati wanasema, ati wanapendana. Hey, kila mutu wana mpango wake wa kando. Na kila mutu karibu wanauwana kwa nyumba. Mm. That kind of thing hiyo, never works. Haitatenda kazi. You know why I'm saying marriage belongs to the house of God? Kwa nini nasema ndoa ni ya nyumba ya Bwana? Ndoa ya kwanza ilisimamishwa na kuunganishwa na Mungu mwenyewe. Whatsoever God has joined together, which is the word. Kile Mungu pamoja asiwe na mwanadamu atakayetenganisha. God who joins them even.
Nani hao na nani anawaunganisha? Of course the law of the land joins them. Ni sheria ya nchi. And such a marriage. Na ndio kama hiyo. Nothing can put out lolote laweza kutenganisha. Because it's not founded on the rock. Haikujengwa juu ya msingi wa mwamba. Which is a revelation of the word. Ambao ni ufunuo wa neno. So I want you to walk when you have confidence. Kwa hivyo basi nawahimiza mtembee kwa ujasiri. This message that you have believed. Upendo wa Mungu na ni ujumbe ambao tunaamini. Utatenda maajabu. In your life. Katika maisha yenu. It is the one that will control eros and it will control mapenzi ya mwili na mapenzi ya rohoni. I tell you that without Christ, pasipo na Kristo, it is impossible. Haiwezekani. And in 6:07-11, he says, anasema, I will read just a part. And you cannot be happy without Christ. Hawezi kuwa na furaha bila Kristo. There is no home happy without Christ. Hakuna boma ambalo lina furaha bila Kristo. I just want you to show me one. Ningependa nionyeshe. You have some make believe, but you can't be happy without Christ. Bila Kristo hauwezi kuwa na furaha halisi. In fact, you can't make a home without being a Christian. Hamwezi jenga boma kama ninyi si wa Kristo. So, you've got to get somebody, both soul and body, joined together. Basi, lazima upate watu somebody that is really going to roho, be your friend and partner. That will stick with you nawe, through thin and thick. Katika magumu, milima na mabonde. Finally, Boaz, I need to tell you some realities as I now close, let me close my notes. Wacha ni memaliza ni kuambie haya. Sasa Boaz, kitu yenye umefanya leo ndio kitu ya maana, maishani. Lakini sasa Boaz umejiletea kitu wanaita trials. Umejiletea majaribio. Ama inaitwa temptations. Au majaribio ni mitihani. How? Why? Why are you saying that, preacher, and you have told us very good things? Na umetuambia mambo mazuri. A woman is a weak vessel. Mwanamke ni chombo kidhaifu. The Bible says. Maandiko yanasema. Don't be angry. Usikasirike. At them. Nae, why did the Holy Ghost say that? Kwa nini Roho Mtakatifu akasema hivyo? They do things constantly without knowing which annoy you. Kwa sababu watafanya mambo bila kutaka kukukasirisha. So, Peter says, basi Petro akasema, you need some knowledge. Unahitaji maarifa. On how to dwell with a woman. Jinsi utakaa na mke wako. Pastors are here. Wachungaji wapo. Ministers of the word are here. Wahudumu wa neno wako. Don't let this not be the last sermon you are hearing about marriage. Hizi ndio ibada ambayo utakayosikia bwana. Keep on coming. Wewe njoo tafuta so ushauri. I am you with knowledge. Ili upate maarifa. Na knowledge tu ya vitu vya kawaida kawaida. So waka nikupatie tu knowledge kamwisho wakati tunafunga. Kitu ya kwanza. First thing. Wanawake wanapenda kwao. Women love where they came from. Their parents. Mtu azikudanganye. And let no one deceive you about it. So mkiingia supermarket. So when you get into a supermarket. Na ufanya ka shopping mzuri. And you've done some nice shopping. Na uchukue Joan. And you take Joan. Na utembelee mzee Omido. And you. Na dada Omido. Go to their home. Aku umeinua Joan. You have lifted her. Umeinua Joan. Lifted her. She would be so happy. Atafurahia sana. Na hiyo pia ni heshima. And it's also a show of respect. Kwa wazazi. To the parents. You say, sante wazazi. Every time you have the opportunity to say thank you. Uyu. Thank you for bringing up this lady for me. Nyumbani sana. They love home. Don't forget. Don't forget. Usisahau. Boaz, another thing I don't want you to forget. Jambo la pili. Women. Wanawake. According to men, I've not said according to the word. Kulingana women, na wanaume. According to men. Kulingana na wanaume. Misuse money. Hutumia pesa vibaya. Don't forget that, my son. Usisahau. As you walk down here going to the other side. Unapoondoka hapa na kuvuka. Everything is dandy and you are just flowing like that. Mambo and she's this una, white dress. My son, remember. Kumbuka. Women according to men. Kulingana na wanaume. Misuse what? Hutumia pesa vibaya. Now, they may not be misusing money per se, si kwamba wanazitumia but it's vibaya. Because anything a woman is involved in, anything she is involved in, popote requires money. Yupo, inahitaji hela. If she is washing dishes, kama she needs vyombo, soap and water. Na maji. If she was washing your clothes, kama she needs zako, money to buy the soap. Kununua sabuni. If she was cooking, kama she needs money for onions and all pesa these other kitungu, things. Nyanya, and everything kitungu, else. If she was mopping a house, kama remember my nyumba. Friend, moppers also
so wear down. You need, they need replacement. Vitamba vya kupanguza ni vya kununuliwa. If you want your house to be clean, if you want good food, anything that you want to, if you want these stuff come there, it is all budget. Budgets are not very good things in somebody's life. Unfortunately, women's way of behavior is always budgetary. Yani ni ya kupanga mambo ya pesa. That is where many marriages are crumbling. Hapo ndipo ndoa nyingi zinagonga mwamba. So Boaz, you have to work very hard. Zimufanya kazi kwa bidii to get money. Pate hela. To fulfill domestic kutimiza and budgetary mahitaji needs ya kifedha of your wife. Ya mke wako. Because when wives have nothing to cook, kwa sababu wakiwa hawana kitu, and if they have something to cook and they have nothing to cook with, na wana kitu cha kupika na hawana kitu cha kupikia, they are not very happy in the house. And they might tell you a word which may just be out of anger. Hata naweza kukuambia kwamba sura ya mwanamume wewe, and unasema yani mimi, you can even go before me, yani mimi. My brother, don't be angered by her. Because they are a what? A weaker vessel. Vyombo vidhaifu. Umenisikia ndugu yangu? My son, don't forget Manangu, those things which I have told you. Mambo mawili. Don't forget those things which I told mambo you. Mawili. Money, pesa, and they love their parents. Na wanapenda wazazi wao. Okay, now let me come to Joan. My daughter, don't forget. Usisahau. Don't forget this. Usisahau haya. Men are almost permanently attached to their mother. Wanaume karibu enzi zote. My daughter, don't forget this. Na mama yao. Because when this boy was growing up, huyu kijana alipokuwa akikua, it was just mama. Mama was the first girlfriend. Mama ndiye alikuwa msichana. There is a way mama cooked. Kuna vile mama alipika. So the taste of this boy, yani hamu yake ya chakula na ladha kuonja, the taste of this boy in food the taste, hisi yake ya kuonja is aligned to the mother's way of cooking, imelainika na mapishi ya mama yake, yani inaitwa default setup ya machine, yani are you with me? No, me I'm very open. Like me when I was growing up, what my mother would do, kile mama yangu alikuwa anafanya, angechukua hii drumhead cabbage, alikuwa anachukua cabbage anapikia nyama ndani. So nyama inapeana hii drumhead some kalada. Ukikula hiyo kitu sijui iko na nini. Yaani unaona tu umefika. So I found myself, I'm telling my wife, mbona siku hizi unipikii kitu yenye iko nyama iko ndani ya drumhead? I was thinking, hiyo kitu haijawahi fanya nini? Toka. I was me. So waanze kusema ya kwamba wewe, those are the traditional methods which have no place in modern society. Wewe unajiua wewe mwenyewe katika marriage yao. Pikia Boaz vile anata cook for him anataka the way he would love it. You can cook just something separate for him the way he loves it. Because that's what the mother has, that's what the mother has done to this boy. So Joan, my daughter, the first thing that you are going to do after honeymoon, start bonding with the mother too. Anza kufanya urafiki na mama ya John. Bond with her. Mama ya Boaz. And just take her as your own mother. Mchukue kama mama yako. When you do shopping, shop again. And now Boaz, when you reach home, don't be the one to give the shopping. Let Joan give the shopping to your mother. And Joan, when you reach your home, don't give your shopping to my brother Omido. Let him be the one. And it is always like this across. So that the love of the Jews can come to the Gentile. I'm telling you, that's how to live. We have experimented it with my wife. It works. Na inatenda kazi. Lakini ukiingia tu kaboma sema waka nione boma lenyewe kwanza, eh? Ati nini ati mama anasema ni hata kama ulizaa kijana hata kwenye nilitoka kuna vijana walizaliwa huko. Then you unaanza kufuruka hiyo boma unatoka ati enda pole pole. Yaani ni kama yaani kijana na mama yake ni kama atiki kwa ng'ombe. Mm. Usijende tena ushike tu tiki na ung'oe. Mm. Damu itatoka, as somebody a politician said, it will be messy and it will be dirty. So what you do, ukitaka kutoa tiki kwa ng'ombe unachukua sigara, yenye inawaka, unaweka moto pole pole, tiki yenyewe kiroho safi inawacha ng'ombe bila shida. So
wewe pole pole yani kaa tu naye and love them, wacha tu wenyewe gradually mwenyewe aanze tu kukupenda kukupenda, alafu ataanza kumwambia mama yake, ah mami pia nao you are also too much, yani wewe tupatie gamuda kilo, ah yeah like that. Lakini msiwahi kuwacha wazazi. Wazazi ni watu wa maana. When your parents are saying ah watoto wangu wabarikiwe, watoto wangu wabarikiwe, baraka zinafanya nini zinakuja. Lakini ukienda huo huwe kichwa ngumu, hata wewe ndio unajua ati mama anapiga wewe una kwako ni chips tu na vitu fanya la wala vitu vingine vinatoka kwa nini inapindua namna hiyo, masausage zinaanguka, vitu vingine sijui inaitwa smoky ama sijui ni moshi ama vitu gani namna hii pa. Na kwa mama naye, mama yako ina small place naye wako tu na sukuma na ugali ambao rangi yake haijulikani kama ni brown ama ni white, sababu wame mix vitu fulani vitu fulani. That is inviting a curse on. Nikulete laana. So, wewe chota kidogo hiyo chips na hiyo nini napelekea nini? Mama. Nasema mama, hata kama hatupiki pamoja, tukule pamo? Ninakupenda. Usiende kwa kusambaratisha na uwe mzuri sana na uongee na mama. And you know your mother is a believer. That is very good. I hope you have got me. My son, you must have wisdom. Muwe na hekima. My son, ukitoka ukirudi nyumbani, this is the order ya kukuja nyumbani, my son. Ingia kwa nyumba yako kwanza, ndio uende kwa mama yako. My son, don't do things the other way around. Atupitie kwa mama kwanza, ndio ukuja kwa mke wake. Even if your mother didn't say anything, should you utter any word or have a feeling that is different from Joan? Joan will always suspect. Hiyo ndio mawaidha ulipata kwa mama yako. So the order of home entrance from today, Boaz, is come to your Joan first, hug her, kiss her, then ujifanya ya kwamba you're just looking at flowers around your house. Then trick, then you are with your mother, kanambia, mamisu unajua tunakupenda. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Laugh, then from there, come this way. You must survive. Mwanamume ni kujitoa kwa maneno. Unajitoa kwa hali na nini? Na maneno. Ni kama movie. Shall we pray? Amen. Precious Heavenly Father. Baba thamani wa mbinguni. Such a wonderful evening. Wa atasiri ya ajabu. We want to thank you for what you have done. Tukushukuru kwa yote ambayo umefanya. So we come to the end of this ceremony. Tuaje Bwana kwa mwisho wa. We can only say that you are Ebenezer. Tunaweza sema tu wewe ni Ebenezer. Boaz and Joan have walked a long journey. Boaz na Joan wametembea safari ndefu. Today. Na leo. It's a day that is the happiest day for them. Ni siku ya furaha kwao. Keep that happiness in them. Basi tunza furaha hiyo ndani mwao. Let them be an example family. Na Bwana wasaidie wawe kielelezo. The other families. Kwa jamii zingine. Good Father. Amen. We are so grateful. Tunashukuru for the pastor of this church, Pastor Kamati. Mchungaji Obadaya. May you bless him together with all the elders in the church. Pamoja na wazee wote. Those that assist him in the ministry. Na watendaji wote pamoja naye. For this wonderful time that he has, that we have spent in this particular place. Ambao tumekuwa hapa, Mungu mpenzi. He has played host in a way, Heavenly Father. Yeye amekuwa ndiye mwenyeji wetu. But grateful to you. Na tunashukuru kwa you. You bless him and his dear family. Mbariki na jamii yake. Fight his battles, Father. Mpiganie vita. May the healing arm be upon him. And Heavenly Father, give him joy and happiness. Na umpe we pray fura. For the parents of the bride and the bridegroom, naombe wazazi wote, the husband and wife, mume na Lord mke Jesus sasa, Christ, as we leave this place and people hapa, disperse to various places, na sehemu Father, mbali. May you take each one of them safely to Bwana, their place. Wetu we salamu. Thank you for the other parties that are here, kwa and even all that are live streaming, na wote ambao Lord, may you bless their ibadahi, homes wabariki, and bariki bless their marriages. There would be any marriage that is struggling and on the brink of collapse, ina shida Bwana. We pray in the name of Jesus Christ. Tuomba katika jina la Yesu. Bwana leta like uponyaji. The way Elijah took the meal offering. Vile Elia alivyoleta. In a pot where they say there is death in the pot. Wakati, and when he threw the meal kuna offering, mauti katika the pot chungu was healed. Akaweka chakula mle cha uponyaji. Glory to you, Father. Amen. In Jesus name we pray. Sifa zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo tuomba. We shall sing a song, Amen. The love of God. Amen. Song number 93. As we sign the certificates, God bless you and thank you so much. Bwana bariki sana. Asanteni sana. It's a wonderful time we could have. Asanteni sana kwa kuwa nasi. But because of time, there are other things which the church has to do. Kuna mambo mengine. I'm really sorry I've taken time. I'm sorry for that. I believe that God will see us through. Amen. Mungu atatusaidia. God bless you and keep you. Bwana bariki sana. My brother can come. Asante sana. The love of God. Amen. Is greater far. Or whatever song that you want, brother, you are not under. Amen. God bless you. Hallelujah. Now we can facilitate the certificate signing. Love.
The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest and reaches to the lowest. A guilty pen bowed down with care, God gave his son to we, his erring child, reconcile and pardon from his sin. Just continue, brother, the love of God. Let's have a seat. Have a seat. Coffee. Sante sana.
Hallelujah. Sante sana. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor John Wahanu. We really want to thank the Lord very much for that. Shall we put our hands together and just thank the Lord, Pastor Wahanu? And we are so proud to welcome the latest couple in town, Mr. and Mrs. Boaz Onyango Ochero. Congratulations, Boaz and Joan, and your best couple, my precious brother, Deacon Maina Njege, and your wife, Anne Njege Santeni Sana. We are so thankful. And so as we come to the end of the service, we want to thank all of you and those of you who've stayed over to watch the service. Wazazi wale ambao mko Migori, tunashukuru sana. Natumai, were they watching? Asante sana, tunawashukuru sana. Nyote, mami na dadi, and all the uncles, poleni. COVID ilitufikisha hapa, na hatungeweza kuwasafirisha nyote kufika huku kwa sababu ya lockdown ambayo iko Nairobi kwa sasa. Lakini tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya mchungaji wetu Obadiah Kamwati na mchungaji John Wahanu, ambaye amekuwa ndiye mchungaji wa Joan pamoja na wazazi wake, na ndugu Boaz ambaye tunashiriki naye Capstone Faith Ministry chini ya mchungaji Obadiah Kamwati. Tungependa kutoa shukrani zetu kwenu kwa kuruhusu harusi hii ikaendelea jinsi ilivyoendelea, ingawa ninyi hamkuweza kuja, na tunaamini kwamba mmefurahia na kwamba Bwana atawabariki, na kwa kuwaruhusu hawa kuendelea kwa pamoja mmewapa pia baraka zenu, na tunaamini Mungu atawabariki na kustawisha ndoa hii wanapoanza maisha yao mapya katika ndoa. Kwa wale wote ambao hamjui ndugu Boaz Ocharo, ni ndugu mkubwa wa dada Charity ambaye aliolewa na Paul. Tulikuwa na harusi hiyo hapa karibu mwezi unaendelea kuisha sasa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa baraka zake juu ya jamii ya Ocharo. Tunaomba Bwana wazidishe, na wapenzi wengine wote ambao mko kwenye pipeline, Mungu kwa wakati wake, kama ndugu song leader alivyoanzisha wimbo, in his time he makes all things beautiful, he'll make all things beautiful. Be patient, we believe the Lord will make a way, he will open and your time will come. So we've come to the end of this wedding, and I'm going to allow them this part of the wedding, this session, because we have a cake cutting that is going to happen shortly, and I'm going to allow the man and his wife to dance their way out briefly, and then we'll be cutting the cake in the next 5 minutes or so as we come to the end of the service. Before then, I want to invite Mzee Omido and his wife. Please, if you may come. And then Ocharo. Boaz, elder brother, who is here representing the Ocharo family. And I think another relative. Please, if they may just come. Come with your masks, remember. To stand here. I want us to just stand with the, we'll push the seats back, or you just push a little, just step forward a little. Please, Ocharo, stand on this side, and Mama. Right there. So we have both families, the Omido family, all the relatives in Vihiga, those of you who've been watching, thank you so very much. Tunaweza tu wa masks ili tuonekane Mzee Omido. Sura yako tuione vizuri tulivyozoea na mom. Tunawashukuru sana. Let's put our hands together. Congratulations. Pongezi sana. Jamii hizo mbili zimekuja kwa pamoja sasa. Zimeunganisha pamoja katika ndoa. Na tunaomba Bwana wazidishe na kuwabariki. Asante kwa kutenda kwa pamoja na kuwaunga vijana hawa mkono. Kuanza maisha yao mapya. Tuzidi kama mchungaji alivyosema kuwaombea, na pasiwe na jambo ambalo litakuja katikati ya hawa wawili na kuwatenganisha. Mungu atusaidie kabisa tuwe watu ambao tutawajenga na kuwaunga mkono. Na tunapoendelea hivyo na kufikia mwisho, ningependa ndugu Omido kabla hatujaondoka useme jambo kwa sekunde chache, na kisha ndugu ya Boaz pia atasema, alafu tutaondoka. Mimi langu ni shukrani kubwa hasa kwa heshima Joan ametuonyesha kama wazazi na jamii, ile njia amesimamia neno la Mungu mpaka amefikia kiwango cha
kutuambia angataka kwenda kwa nyumba yake, na letu ni kumuombea baraka. Amen. Na hasa kijana yangu Boaz, tunafurahia sana sana na tunaomba maombi yetu vile tuliongea wakati ulikuja nyumbani, ya kwamba haya ndio mambo mchungaji amehubiri, umpende bibi yako. Na Joan tukakwambia submit yourself, ukamheshimu bwana yako, na hiyo ndio itajenga nyumba yenu. Boaz, kitu ningetaka kusema ni kwamba najua Joan ndio mama yangu, Kahai ndio mama yangu, so umechukua roho yangu. Kwa hivyo mtunze na Joan muheshimu. Asante sana. Asante sana mzee. Asante. Asante. Ucharo. Bwana ubariki. Amen. Mimi kama wakilisha familia Ucharo, nashukuru sana kwa hii wakati huu. It has been a good day. It has been a blessing. I've had the word of God and I'm so much blessed. I want to invite my sister, Joan. Welcome to our family. We love you. And we are ready to welcome you. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo, nitawaruhusu, please Boaz and your wife step forward as we play this song now, as they march out. And then we'll be cutting the cake very shortly as we come to the end of the ceremony. Thank you so very much. We want to apologize to the CFM parents. We have run a little longer because of the Sunday school service for your children. Kindly bear with us. We will be starting in a short while. Thank you. So here we go now as they march out. Please, thank you. Asante sana, asante sana. Namurimbaza yereho yefito ngingo vogeneza yangiri. Asante tuwape makofi. Asante sana. Asante sana. Thank you.
la mugimbaza yereho yefito mugingo vogeleza yangirie o sinza checheka kuvuga ineza yongami wange Yesu Asante sana. Ningependa tu kuwafahamisha kwanza kabisa, tungependa sana kumshukuru, tunapojiandaa kukata keki, tungependa sana kumshukuru Pastor Abraham Omboto ambaye amekuwa ndiye mchungaji wa jamii hii ya Ocharo kule Migori. Pastor Abraham, kama unatutazama, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kazi njema ambayo umefanya kusimama na jamii hii. Na pole sana mzee, haungeweza kusafiri kufika huku. Bwana akubariki sana. Asante kwa kutunga mkono na kazi nzima ambayo umefanya kwa ajili ya kusimama na jamii hii na hawa wawili wanapooana. Jambo lingine ambalo ningependa kuwafahamisha ni kwamba hawa wawili sasa wanaanza maisha yao mapya. Tafadhali tunaomba, kwa sababu wangetuita sote kwenye harusi yao, tungekuja, tungewaunga mkono, tungewaletea zawadi, na kwa sababu sasa hatuna uwezo wa kufanya hivyo, ningependa kuwapa namba za ndugu Boaz na ndugu na dada Joan. Tafadhali tukunje zawadi ambayo tungewapatia kwenye bahasha na tuiweke kwenye M-Pesa. Namba ya Boaz, wale ambao mnaangalia kwenye mtandao, imewekwa hapo. Na pia namba ndio hii, namba ni 0727-881522. Namba ya ndugu Boaz ni 0727-881522. Hiyo ni namba ya Boaz Ocharo. Halafu namba ya dada Joan Kahai Omido ni 0711-541254. Namba ya dada Joan Kahai
ni 0711541254. Tafadhali tunasema tuwaunge mkono wanapoanza maisha yao mapya. Tafadhali namba zao ni hizo mbili. Namba ya Boaz ni 0727881522 0727881522, na namba ya dada Joan Kahai ni 0711541254. Asante sana na Bwana wabariki sana wanapomalizia sherehe hii ya harusi kwa kukata keki. Asanteni, asanteni. Checheka kuvuga ineza yongwa me wanje Yesu yanyiri.
And beautiful. So Boaz and Joan, we welcome you to this fast food. And actually, Joan did it herself. She baked her own cake. Can we give her a clap? So Boaz, I think you got the best wife. You get the best food. Yes? And kindly requesting the way you look today. You are very handsome, beautiful. You continue like that. And the pastor has given you the best advice. I was listening. And if you want to keep your wedding or your marriage the way it is today, even after this COVID, continue attending the wedding. Yes? It will motivate you. Whatever you get in the wedding, when you get home, it will be like you are the one who got married. Because today, you might not have gotten everything that the pastor said, but for him and her, they got it. For Brother Jack and the rest of us who are here who are married, even the mommy and daddy, they got what the pastor said. So anytime you hear there's a wedding, make sure you don't miss it. Okay? So for now, we are just going to do the cutting of this cake. We are going to destroy it as much as it is beautiful. We cannot leave it beautiful as it is. Joan, congratulations, you did it. And continue even baking for him. Yeah? Sometimes you surprise him. Yeah? You bake for him, and he will remember this beautiful day. So can we do the needful now? We are going to cut the cake, so please, I want sister, can you assist her? Hold the knife, the two of you. You do the demonstration, you cut this heart. Just demonstrate so that the camera will give us something nice. All of them, just demo, yeah? Demonstrate, go loud, and please, you give them a clap. They are doing a good job. Yes, do this one. Come loud. Wonderful, wonderful. Now come on this side. Joan, your gown is very beautiful. Yes, now you can just cut. Oh. It's okay. Thank you.
So now the cake is ready. I don't know what you do after cooking and the food is ready, is set on the table. Somebody might pray, or you just take the food like that. Okay. You will pray. Thank you, okay. Let's pray. Our precious Heavenly Father, thank you for this day. We thank you for this moment and even the gathering. Father, it's been a wonderful day. Lord, as we've started it, Lord, we pray that you may go ahead with us all the way to the end. Father, there's this provision before us, we commit it to you. We pray, Heavenly Father, even as we take with it, may it be a blessing to us. For this is we pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Brother, you can help us open this. So, Boaz, you want to taste it first or? Everything is balancing. Ah, good. So then you can give it to your husband. Joanne. Oh. Wow, you can see she's a bit careful. Yeah, you have to be clean in the kitchen. Yeah. Wow, give her a clap for that. Okay, how is the cake? It's beautiful. Super. It's tasty. Wow. Okay. So, can you please maybe give her a piece? Okay. Let's see. Joanne. Wow. Was very tasty, so you have to finish that. Wow. Give them a clap. So, thank you, Boaz. So now, Joanne, you can keep him so that he's able to swallow. Good. You can also give her. Boaz, how was that cake? It was fantastic.
Wow, so your wife is the best cook in the world, or you can compare her with someone else? She's the best. Wow. Give her a clap. Hey. Okay, now you can give your best couple. You know, when you don't agree or disagree during the night, the other folk. Yeah, okay. Thank you. These are the people you can give a call anytime, 24/7. It's like a different one. Thank you.
other parent of Boaz also to stand and walk. You meet somewhere as you receive your gifts from the children. Yes. Wonderful. Okay, now we have another cake here for these people who have worked so much, very hard, to make sure this has happened. They have helped them look beautiful and the wedding look colorful the way it is. So please walk and meet. They have come to see you with a token as an appreciation. Clap for them. Aha. We had two other people who are very important to Boaz and also to Joanne. Somebody to receive this gift for our pastor. Where is James or John? Sister Kerrigan. Please. Please, please. Surely we can even get in his office. Yes. James. This is for our pastor who has given him the spiritual food. And for our other pastor, Pastor John. And all of us are going to eat the cake now as we continue maybe with the other activities. So this cake is good and big. Not a problem, rather. Thank you. Thank you very much. We have come to the end of the wedding. We want to thank you very much, all the parents from Kisi and Migori who are watching us, the parents from Nairobi, relatives from Vihiga, thank you so very much. All the saints, as you said again, Pastor Abraham Omboto from Migori, thank you for standing with this family and all the pastors who've stood with this family. And before we have a final word of prayer and we are going off air in the next 2 minutes, I have this tribute from our precious brother Boaz to read. He says, "I'm not a very good public speaker, but I will try to speak straight from the heart." He says, "I want first of all to thank my dad-in-law, Brother Omido, and mom in love, Sister Omido, parents to my beautiful wife. Kindly let us give them a round of applause for raising such a wonderful daughter." He says, "I want to say thank you to a couple of people who have played an especially important role in my life and my new life with this beautiful lady, Joanne. First, my dad and mom watching in from Migori, thank you for everything. You have shaped me into the person I am today, and for that I will forever be grateful. You have instilled discipline, compassion, and guided me when I needed it most. I love you both." Next is the best couple, brother and sister Maina. "If I would do this, I will choose you again to stand with us. You have been great friends to me. Sister Maina, I can't thank you enough for supporting my wife throughout this whole journey. You are an amazing friend to my wife and to me as well. Brother Maina, you have been a pillar and an inspiration to me. I am happy you are here today, and may God bless you." To the pastors, I want to thank Pastor Kamati, Pastor Wahanu, Pastor Abraham of Migori, and Pastor Musyoki. You have all walked with me in every step, and your counsel has shaped the person I am today. To the bride, my wife, it's Boaz speaking, not me. What can I say? You are beautiful, loving, thoughtful, and all I ever asked for and hoped to find. I'm so happy I found you and looking forward to spending the rest of my life with you. I love you." That is Boaz saying, Joanne. Finally, thank you to everyone here and far away for standing with us throughout this journey. I could not mention all names, but we are grateful for all your support. The Lord bless you richly, and we all say amen. I want to invite Pastor Musyoki to just come and dismiss us with a word of prayer as we go offline, because we have other church activities that need to start running right away. Thank you. God bless you.
Congratulations. Let's pray. Heavenly Father, we want to thank you taking care of us through this activity. Yes. Heavenly Father, there is so many things that goes behind behind a wedding and the plans and everything. And we are grateful, Father, we are coming to the end of it all. Yes. Heavenly Father, except you watch over our city, the watchman does nothing. We pray that, Father, you may help this family that has started. It's a journey, and it's going to be a long journey if you tarry. I pray that you may help them, you may guide them, you may go before them, and above it all, continue to solidify this fellowship so that finally and at the end of it all, Father, they can be able to share eternity together. We commit everything in your hands now as we thank you. In Jesus' name I pray. Thank you very much. Allow me to just pass our apologies again to our CFM couples and the young children who are expecting their Sunday school to start at 3 p.m. We are sorry we have delayed a little. Sorry for overshooting our time. At exactly 4:30, we'll be live with the Sunday school as we go off air now with the wedding. Congratulations, Boaz and your wife, as you start your new life together. We are praying for you. And congratulations, brother, our deacon, and your wife, Deacon Maina Njege, for a fantastic job. Thank you for all the relatives who made it. We are sorry because of the distance, social distancing, we all could not participate, but now we have the whole field outside. Let's take time to have photographs, and the Lord bless you wherever you go. Mze Omido, congratulations. Thank you for what you have been to us as a church, as fellowship, as believers. You have set an example, and by God's grace with mom, we are going to walk in those footsteps. Thank you, Mze. The Lord bless you richly. May he continue to prosper you. And I believe, like you prayed, he will bless the young couple. Thank you so very much. We love you and really appreciate. Asanteni sana. God bless you. Receive love from our precious Pastor Obadiah. And thank you so much. You couldn't be with us, but we are grateful for all things. Amen. Asanteni sana. Na Bwana wabariki mno. Amen. Amen. Sorry, the rest of you will eat the piece of cake here on your behalf. Asanteni sana. Kindly make sure when COVID is over, visit Boaz and the wife. Atawapikia ugali kuwakilisha ile keki ambayo sisi tumekula. Asanteni sana.